tuanze sehemu ya kwanza, onyesho la kwanza. Sala inachukua vidonge vya dawa na kutumeza kabla ya kuketi kwenye kochi jipya. Ukuta umepambwa kwa picha chache za familia. Anaingia Yona, anaonekana mchovu na anatumai. Yona, Sala bado ngali pale pale. Nyumba hii ya kuku walao moshi, hata kama chakula ni taabu kwako. Sala, Yona mume wangu, moshi utafikaje? Mwenzio hapa ni kuku kichwa kimedara mtu siku nzima. Wewe unadhani kwa ajili ya maradhi haya, si kwa uzembe wala raha. Yona, lipo tufe njaa akimtazama usoni. Sivyo. Yona, ndivyo. Njaa haileti shibe, Sara. Sara, ninajua, lakini mwenzio nifanye nini? Miaka yote hiyo nikiwa ningali mzima na afya yangu, mbona sikufanya ujizi? Muda wote huo nikipika mimi, nikiandaa na kukaribisha ule. Iweje leo kazi hiyo inishinde ya laumu maradhi? Anatikisa kichwa kama ya anaipata anakiti. Yona, basi mbona usimwite bintio akaje kupeleka hospitali? Mwache mtoto apumzike, hivi atayashika mangapi? Lazima useme musika, Sara. Yona, apumzike nini? Mimi nilipumzika kumpeleka shule. Sara, haidhuru huku pumzika. Sote tulijitatiti, tukalea. Pamoja na hizo tabu, ila tulikuwa tunazimiza wajibu. Yona, la, kila mbegu upandayo haina budi kuzaa, na izaapo mazao yake uvuna. Mtu itakasa sahani, akijua itamfaa tena. Inatolelewa akila bundi kulea. Sara, sina shaka na kauli hiyo ya hekima. Kimya. Lakini huyo mtoto naye pamoja na mzigo wa familia yake amejaribu kiasi chake. Amewafaa wanuna wake kwa hali na mali. Ninasikia kulipia elimu ya chuo kikuu si lele mama. Jambo hilo limewashinda hata wanaume wenye mishahara minono serikalini. Yona, kutoa ni moyo, usame ni utajiri. Sara, si lakini pamoja na moyo huo mtu hujikuna ajipatapo. Yona, si neno, lakini sharti ujue kwamba fimbo ya mzee huridhi mtoto wa kwanza. Ni wajibu. Sara, fimbo wanarithi watoto wa kiume, si wa kike. Huyu sasa ana kwake. Ndoa ina majukumu yake. Yona, angeipata wapi ndoa hiyo kama si kwa elimu niliyojinyima mengi ili aipate? Kwa sauti ya chini. Nikumbukapo malezi, damu hufukana. Sara, ni kanuni kwa kila aliyeendea anapokoa. Kweli sehemu hiyo uliicheza vizuri. Naye alikuwa na mshukuru. Hata hivyo, aliyoyafanya hakika hayana kifani. Yona anamtungulia macho. Kwani amefanya lipi la ajabu? Kwani pia ndugu zake karo la ajabu? Sara, si hoja hiyo. Yona, hoja basi ni lipi? Sara, ugonjwa huu usinge nibakisha hata nikaiona leo. Ulikuwa umenila kiasi cha kuniacha chicha. Chicha kavu kwenye mkoa wa jua. Hadi akaja yeye na kunipeleka kwa wataalamu. Kwa sauti ya chini yenye huzuni. Leo usinge kuweko. Yona, ninajua unamtetea kwa sababu hiyo. Sara, si mimi tu, anakukua. Sote tumefaidi uzazi wetu. Yona, kwa ukali. Kubwa gani alilonifanyia? Sara, Yona, umesahau mara. Ukumbuke kuwa Neema alituajiria wafanyikazi kutusaidia. Yona, sasa wako wapi wafanyikazi hao? Sara, wa kwanza aliondoka mwenyewe alipodai kazi ni nyingi hapa. Wa pili tumemwachisha kazi sisi wenyewe kwa sababu hakuwa mwaminifu. Yona, kuna kazi nyingi hapa? Sara, hiyo ndiyo ajabu. Kizazi hiki hakitaki kufanya kazi. Kinataka kuja kazini kwa sababu ya mshahara tu. Wachapa kazi hodari ni njozi iliyopotea. Kimya. Nilipokuwa na afya yangu tulishirikiana kutafuta riziki ya kuwalea hao watoto wetu. Kweli, japo mara nini haikuwa rahisi tulio. Jitolea hadi tukashinda. Leo hii ni tofauti na bila yeye na moyo wake rahimu wa kusaidia. Sijui wenzake wangekuaje. Wasichana wengi wakiolewa huwasahau ndugu zao. Hutupa jogoo na mti wake. Sisi tuna bahati ya mtende mtoto kutusikiliza na kutupiga jeki. Yona, ndio sasa atutilie podo hapa tena. Sara, simaanishi hivyo. Ninasema tu kwamba mzigo aliyotuondolea ni mzito. Basi inafaa nasi tumuelewe. Yona, ni wazi kama mchana kwamba kwa kuwa anagharamia matibabu yako, utataka kusikia jingine.
Sara, jamani mtoto amejaribu. Hivyo umesahau kuwa hata wewe anakutumia hela za kununua dawa. Hata sasa umetumia mapeni yaliyotumiwa kwenda kwa wazee wenzio ili wasikuone shabiki tu. Yona, shabiki? Sara, ndio. Lau sivyo wangekuwa wameshakubandika jina. Wakakupiga vijembe na kusema pasi mwenyewe kutambua. Yona, kwa sauti ya chini alimasikitika. Ala, kumbe hayo ndio unayowaambia wanao. Sara, yepi tena? Yona, eti mimi mzigo, eti wananisaidia, unanichonganisha nao. Sara, pana haja gani ya hayo? Wasiwasi wako mwenyewe tu. Yona, lakini ndio tabia yenu wanawake. Miaka inaposonga kama hivi, natuona kama vile tambara mbovu. Tambara lisilomjia hata mpigadiki ya kilini. Sara, kwa masikitiko. Sara, unayafanya makubwa bure mwenzangu. Unafahamu vizuri kuwa hiyo si hulka yangu. Sasa mimi nina haja gani kuuvunja mji? Baada ya kimya kifupi, kila tukizungumza likatokea jambo lisilokukaa vizuri, unarudi pale pale pa watoto wako. Watakuwa wangu mimi tu vipi? Watoto hawa si zawadi ya ushirika wetu. Wangapi wanatamani kuziona angalau sura zao, lakini hawakujaliwa. Umesahau mara Yona? Yona kwa unyonge. Basi nao usifanye marefu kuliko inavyostahili. Nimesikia. Sara, haya. Kimya kifupi. Lililobaki sasa ni sisi wazee wake kumpa baraka zetu. Yona, haya iwe basi. Baada ya kimya. Hivi leo nyumba hii haifuki? Sara, sikili. Nimempelekea Dina salamu aje akatufanyie chochote. Mwenzio nilivyo hivi mwenyewe hata sijifai kitu. Mwili mzima mfano wa bua. Yona, haidhuru, nitasubiri. Sara, hata kawia. Yeye huitikia wito haraka. Wamebaki kutazamana, taratibu taa zinang'aa. Onyesho la pili, Kiwa amefika kumjulia hali mama yake. Onyesho linapoanza, Dina anaondoa vyombo mezani. Dina, hivyo ndivyo umekula mwanangu? Kiwa, nimeshiba mama. Tumbo lenyewe liko wapi la kula sana? Dina akimtazama. Hata mtoto hawezi kugusagusa alivyofanya wewe. Na kushangaa, kama unayekiogopa chakula. Kiwa, si hivyo mama. Tumbo lenyewe limefanya mazoea. Kimya. Hadi hiyo ya kulima na kuzalisha chakula iko wapi? Hata ingekuwapo, mvua yenyewe imefanya ugeni. Imeadimika fadhili wali wa damu. Sasa ni wakati wa kujifunga masomo mama. Ina, masomo hufungwa kama wale mtu ametia kitu mdomoni. Pamoja na hali ngumu iliyopo, bado hatujafikia pia kukosa mlo wa kimsingi. Ndivyo hatumudu viliwa vya sangu, lakini hatuwezi kushika na kwamba tunazongwa na njaa. Tazama ulivyokwenda, naelekea kushindana na mwanda. Hiyo nafasi ya mwanda ulitaka kwa nini? Kiwa, sivyo unavyochukulia mwanda. Ina, haya basi niambie, ni vipi? Kiwa, dunia ya leo haithamini kimo, inathamini akili, haitaki kututumua misuli, inataka tambo la fikra. Haya mama, mwone neema binti Yona, si kififyo tu lakini chuma ya reni. Dina, yule tangu akiwa kidicha amekutwa na kima cha sindano ya nguo, lakini vile vile mwenye akili za ncha ya sindano. Nilipomwona mwisho alikuwa bado vile vile, lakini kutazama unahisi anazisoma fikra zake. Kimya. Kiwa anacheka. Kiwa, Yona naye anaingilia wapi? Dina, kwa sauti ya chini. Njia, kweli sana na moyo wa mwanadamu umejaa giza. Unavyosema, njia haimwagulii msafiri. Kiwa, mama, siku zote maisha sawa na safari, ni fungo. Dina, nakwambia mwanangu, Sara alitiwa sana vinywani mwa watu. Alitafuna kama chimamu, lakini naye hakuwa chimamu ya kuisha sukari. Nasikitisha tu kwamba sasa maradhi hayaishi kwa mwanangu. Yamemgeuza. Kiwa, nilimwona akitoka kliniki, mnyonge kweli japo bado mwanamke jasiri. Dina, maisha hapa kijijini yalimsukasuka mpaka kakamana. Hata huu upepo wa ugonjwa hauwezi moyo wake. Hili dogo sasa. Kiwa, ana nini naye na amebarikiwa na watoto wenye akili nzuri? Wote wanajua vizuri na kuleta faraja. Dina, ashasema, baada ya dhiki faraja. Faraja ni zao la dhiki. Leo hii kikapu cha mama kimejaa damu. Kiwa, kwa hivyo ameyapitia mengi. Dina, tena mazito. Kiwa.
Kiwa, pamoja na tabasamu zake, ninajua amepitia mitihani kama familia yoyote ile, ila kila nikikutana naye uso wake umejaa tabasamu, hata hivi akiwa mgonjwa. Dina, huyo ndiye Sara, mmoja katika watu waungwana duniani. Kiwa, sikujua alikuwa na lolote kubwa lililomkaa moyoni. Dina, mwanangu nikwambie nini? Kiwa, Sara ameitwa Tasa, wakati mwingine yeye na mumeo ameitwa Wagumba. Japo shoka la ugumba limemwafikia yeye zaidi kuliko mwenzie. Kiwa, lakini mama, si mwana watoto au ndio unaosema watoto hawa si wao? Dina, damu yao sio, lakini wameiona baada ya wadari kusema kuwabandika hili na lile. Kiwa, vipi hivyo? Dina, yani yamesema mengi siku nyingi kama ilivyo ada katika jamii nyingi za Kiafrika. Anaketi. Asiyejua safari ya Sara na Yona akielezwa kuiona kama filamu. Kwa ufupi, Yona alifunga uchuma na Sara na hatimaye wakaona na kuishi vizuri bila milango ya baraka ya watoto ikakawia kufunguka. Tulivyo Afrika, kukawa kuna waliojua tatizo kuliko wenye tatizo. Kazi pani kuwasema, wakalaumiwa na kusutwa. Watu wakanang'ona na kusema faragani. Haikuwa rahisi kwao. Kimya. Lakini hatimaye Mungu akaridhia wakati wake. Aliuana bora. Vileka vyao vivyo vikaja kujaliwa kuwa watu wazima, na kama kulipitia utakuwa fikra pevu na bongo la sumaku. Kiwa, ambaye muda huu wote ameshika tano. Kweli mwanadamu ulitoka lake nini? Dina, ndiyo maana ni mwana, yaani mtoto. Hana la kumshibisha wala kumtuliza. Ni kama msafiri katika jamii. Kiwa, ala, kama mtoto vile. Dina, mwanangu binadamu mchoyo kwa lake, lakini mkarimu ajabu kwa la mwenziwa. Atakukirimu kwa la mwenziwa na atakupa nyongeza usiyohitaji, lakini lake atalizika katika giza la kina cha moyo wake. Ndiyo huruka yake, hiyo mwana wa damu. Kiwa, kwa hivyo waliwasema sana. Dina, sema nako alisema, lakini nilivyosema, Mungu amwache mja wake. Aliitikia sala zao kwa wakati waliouona bora. Kiwa, wajuaji wakabaki vinywa wazi. Dina, hata afadhali hiyo wazi. Walivifumba haswa hivyo, maana hukulisikia hili mpaka hivi vilivyonichoka kinywani. Anamtazama usoni. Lakini kama ujavyo mwanangu, mwanadamu sawa na tumbo na kinai. Kiwa anacheka. Hivi kweli mama, tumbo hadi kinai? Dina anacheka vile vile. Likinai wapi? Wala alijali ladha ya kitu. Roho ndiyo kinai. Kiwa anatikisa kichwa kwa mbali. Na Dina, ilikuwa inasema. Kiwa, kwamba hayakuishia hapo. Dina, ndivyo. Hayakuishia hapo. Baada ya leo, ile mvua ya baraka iliyowanya, watu walianza tena kuwasema kuwa hawana watoto wa kiume. Kiwa, kwa nini hilo nalo liwakere? Dina, maasili hawana sababu. Kimya. Alafu upo huo Afrika mwanangu. Watu waliuliza na wangali wanauliza ardhi ya Yona atarithi nani? Kiwa, kwa hivyo wanataka mrithi? Dina, bila shaka. Kiwa, unajua mwanadamu ni kiumbe wa ajabu sana. Akipata hiki utamani kile kingine alichokosa kipindi kile. Jua likija ulia kiangazi, joto na vumbi kupamba mvua. Mvua ikija ulia baridi, natope na kutaka jua. Sijui kwa nini? Kiwa, labda kwa kujipenda. Dina, wewe. Au labda kwa unyonge na hofu. Kiwa, hofu ya nini? Dina, kila kitu. Hofu ya jamii, hofu ya kesho. Kiwa, hofu ya kusema. Dina, hofu ya kushinda. Kiwa, hofu ya kuonekana dalili. Dina, dunia hii sasa tunaishi katika hofu. Tunahofu hata tusichokifahamu. Kiwa, ni kama kwa kamba iliyomfunga roho. Dina na tabasamu. Naam, tunakwenda tu. Tumekuwa watumwa wa fikra za wengine. Fikra hizo zinatuvuta na kutuvuta kila kufahamu hasa nini bora tufanye. Tumekuwa mfano wa kitu na kivuli chake. Sisi kivuli, tumeshindwa kuwa kitu chenyewe. Kiwa, au mwanga uletao kivuli? Dina anacheka. Hapo kwa mwanga ni mbali sana. Hata tunalemewa kuwa kivuli. Kiwa, haya yote mama uliyatoa wapi? Dina, dunia mwanangu imetufunza sisi wazee wenu. Sisi kama sasa vinategemewa vitabu tu. Eti kama vitabu hivyo havijasema jambo kizazi chenu hakijui. Kimya. Kiwa anampungusha. Ulikuwa unasema kero za watu hazikuishia pale. Dina, ilikuwa nimesahau. Naam, hazikuishia kama. Watu walimtia Yona maneno kuwa lazima awe na mrithi.
Walimtaka mke atakayemzalia mtoto wa kiume wa kuwa. Kwa maneno yao, Sara alikuwa ameshinda. Kiwa, kweli? Dina, sijui imekuwaje lakini haikupata kutokea hivyo licha ya minong'ono yote iliyokuwepo. Ile unyanyapaa ulimfanya Yona kumpokea ulevi kwa mikono miwili. Kiwa, naomba mpokee. Ninakwambia kwa mikono yote miwili. Umekuwa ukampata Yona kipenzi cha macho. Hakuwa hivyo. Kiwa, ala. Dina, alisukuma huko na wimbi la maneno ya watu. Wengine wakamsukuma kutafuta mtoto huko nje kwa kila hali mradi au wa kiume. Amridhi yeye, eti jina lake lisipotee. Utambi wa ukoo wake usizime. Kiwa, lakini hawa binti zake sasa wanatushinda hata sisi wanaume. Angalia mama, leo ingekuwa wewe ndiye mgonjwa maskini sijui ningeshika mti gani. Ungeniponyoka kama maji kwenye viganja. Ningekosa ufundi wa kuziba mianzi. Dina, ni leo. Huu ulikuwa wakati huo mwanangu. Wewe unaiona rangi. Tena rangi ya mwisho kinachoelea. Kabla kielee kimepigwa shoka. Kimeonja msimamo aina aina. Kimechambaliwa na randa. Kimestahimili makali ya patasi na kupapaswa na mikwaruzo ya msasa. Kiwa, anashusha pumzi nzito. I see. Dina, hawa wametoka mbali. Upo wakati hakuna aliamini kuishi pamoja. Pamoja na ulevi wake, Yona alianza kumpiga Sara. Tena kipigo cha mbwa hasa alipokuwa amelewa. Mara kadhaa alimwagiwa maji baridi kumrejeshea fahamu. Kiwa, kwa nini kichapo chote hicho? Dina, yatia kumzalia mtoto wa kiume. Anapunguza machozi. Lakini Mungu ni mkubwa, amejibu jinsi hii. Kiwa, jibu mwafaka kwa ulimwengu wote kuona. Dina, wanasema Mungu amtupi mja wake. Kweli lioje. Kiwa, waamu Mungu si adhimani. Dina, mwanangu sasa mimi naondoka. Naenda kwa Sara kumsaidia kumwadhisha. Hali yake ile imwezeshi kumfanya chochote. Amenitumia salamu niende kumsaidia lakini kwa kuwa nilikuwa nimebandika sufuria. Nikaona ili nimalize kupishi wangu kwanza. Kiwa anainuka. Haya, wasaidie huko. Majirani ni kwa amu. Dina, anasema leo kwangu kesho kwako. Hii ni safari. Taratibu sana. Mwisho la tatu, nyumbani kwake Sara, jikoni. Dina anaangaika na jiko, huku Sara ameketi akiwa amejikunyata kwenye kibao. Dina anaonja mchuzi. U tayari dadangu. Sara, heri uwe tayari akaandaliwe. Maswali yake mengi yananitia pressure. Mara mbona? Dina, sasa yatakoma. Nipo niita nilijua umeshinikizwa kweli. Sara, ninashukuru kwa ulinisikiliza niliposhitakia kwako. Dina, wanawake ni kufaana. Sara, ninajua nimekupagaza mzigo wangu. Bila wewe sijui maskini mwenzio ningeyabambanya vipi. Maji yanazidi unga nikabaki kucheka. Dina, Mungu amwache mja wake, maana ni shahidi wa yote. Sara, ila moyo daima huishi dukuduku. Dina, akichukua sufuria na kibandika. Kawaida ya mwanzo hiyo, lakini ina kujuzu uelewa kwamba dunia ni nyumba ya mtihani. Sara, jambo mwingine hufanya nywele zikusimame hata kwa haiwaza tu. Dina, dadangu, kila limfikalo mwanadamu ni mpango wa manani. Wenye vile vichafu usiku watalala. Hapana haja ya kusisimkwa na malaika. Sara, kweli, awali nilifanya nongo mpaka nilipoona ninautesa moyo wangu. Nayo maradhi haya yalipobisha daktari akanishauri nisiachie machungu moyoni. Dina, huko ndiko kuvumilia hasa. Tazama faraja iliyoahidiwa kwako sasa. Sara anatabasamu. Faraja? Faraja gani dada na maradhi haya? Dina, maradhi si hoja. Yenyewe yamekuja wakati wake bora. Yangetokea jana ile, leo hii tusingekuwa na la kusema. Mungu mwenyewe atakuhifadhi na kukusitiri. Sara, amina. Kwa hilo ninashukuru. Maradhi haya yangenisibu hiyo jana. Leo nisingekuwepo. Dina, ninaamini utapona. Hospitali hiyo aliyokupeleka Neema, ninasikia ina wataalamu hodari. Wanasema ina madaktari waliomakinika sana. Sara, kweli wanajitahidi. Mwenyewe nilipotoka hapa mara ile ya kwanza nilikuwa kimbaomboo mwiko wa pilau. Upepo kiasi tu ungeniumbisha kama jani kavu wakati wa kipupwe. Dina, ulikuwa umelegea farafudu za mwili. Sara, ninakuambia.
Dina, ganga ganga hizi zimekurejeshea tumaini. Sara, aliyesema mwanao ndiye mwokozi wako siku za shida hakukosea. Dina, ni kama akiba isiyooza, bora tu akiba hiyo ni nzuri. Sara, mimi ninamshukuru kwa haya aliyonipa Mungu. Nikitaka zaidi nitakuwa mchache wa kushukrani. Kimya. Dina, nimesema sana na kutukanwa kwa sababu ya hawa wasichana wangu. Wewe unajua yote aliyosema, hadharani na faragani, si makanisani, si magengeni. Leo nikiviona vitoto hivi vilivyotekwa na kusimangwa jana, vikijiendeshea mambo yao ninaridhika moyoni. Hata nikiitwa, nitaondoka nikiwa nimeridhika. Anatoka machozi. Dina, usilie dada wala huko kuitwa usiku, sio maanani. Sara, machozi yataposaje kukutoka? Dina, kweli ni kawaida, wakati mwingine ya huzuni. Sara, kwa sauti ya juu inaonyesha furaha. Wakati mwingine ya furaha, dada. Dina, hapo basi, mimi ninakwambia kilichobaki ni kitanda kupata mkeka. Sara, mola akiridhia. Dina, amesharidhia dadangu. Dina anatambua kuwa maji sufuriani yanachemka. Ala, kumbe yamechemka kitambo. Hata sina habari. Sara, ni kawaida kupitiliwa wakutanapo kwa ndani. Kimya. Ninajua sasa karibu atarudi. Dina anaanza kupika. Hivi amekwenda wapi? Sara, hakusema, ameondoka tu. Alikuwa amekuja kutoka huko kwa wenzio kupata chochote, lakini akapata menyoe nilivyo hoi, hata jiko alijaona kiberiti. Ilivyo desturi ya wanaume wetu, naye akataka kujua kwa nini sikumwandalia chochote. Dina, haoni hali yako? Sara, anaona, lakini ninafikiri malezi na makuzi yanamtuma hivyo. Dina, wanaume wetu hawa hawawezi hata kusaidia kupiga makasio chombo kinapopungukiwa upepo. Sara, afadhali cha kukosa upepo hata cha kukumbwa na dhoruba. Leo ni kitazama tu. Dina, wote wanacheka. Wakati mwingine inashindwa kuwaelewa. Sara, wenyewe tumewafanya hivyo. Mila na desturi zetu zimewajenga hivyo walivyo, na sisi hivi tulivyo. Kazi zote za nyumbani ni zetu, yaani ni kwake mtu, lakini hajui hata chumvi inakowekwa. Wanacheka. Yeye anajua sebuleni, msalani na chumba cha kulala. Haya yasiyotarajiwa yajapo, tayari mtu ana kilema kikubwa, japo mzima viungo vyote. Anaishi kuwa mgeni wa mambo mengi kwake nyumbani. Tufanye nini? Wenyewe tutasukumana hivyo vivyo hivyo. Dina, hata akifanya atafanya dahari. Sana, kwa maana si mazoea. Mazoea hujenga wepesi wa jambo. Dina, sijui tufanye nini. Sana, utafanya nini mwenzangu? Dunia ikijua anakusaidia jikoni itasema unashusha hadhi yake, na kwa mizani ya jamii utakuwa umejivulia nguo. Dina, ndo njia panda kweli. Kimya. Sara, hata sijui atafanyaje nikirudi kliniki. Dina, unarudi lini? Sara, ninaondoka kesho. Dina, mara hii hujatumia kukutu. Mara hii hujanituma kukukatia tikiti kwa mzaha. Au utakwenda kwa ndege? Sara anacheka. Ndege itoke wapi? Dina, kwa mzaha. Kama una tikiti mpaka sasa, lazima una namna. Labda kwa meli. Siku hizi nasikia wameendelea sana, hata wametengeneza magari yanayotembea hewani. Huenda wamebuni meli iendayo nchi kavu. Wanacheka. Sara, Neema amesema atanifuata huku yeye mwenyewe. Dina, ninasikia ana gari lake siku hizi. Sara, Mungu amembariki. Akionyesha kwa mkono. Ana kigari kidogo hivi. Tazama huku anaongeza kuni na kuchochea moto. Ananipeleka mwenyewe? Sara, mwenyewe. Dina, uko jijini? Sara, kote kote. Dina, ninasikia jiji lina watu wengi, magari mengi, barabara nyingi, majengo makubwa makubwa, tena mengi. Wanasema ukiwa mgeni ni kama msafiri jangwani. Sara, mji na heka heka zake unachanganya. Nyuma kuna fanana na mbele. Dina, ala, ninasikia madereva hodari watokao hapa wakifika jijini usalimu hangu. Ajabu basi kwamba mtoto wetu amelijivinjari na kulielewa jiji.
Kweli mwanamke ni kujiamini. Mwisho naongezeka na kumfanya Sara kuanza kukohoa. Sara ananyoka. Samahani, anatoka nje. Dina, pole, nakusababishia taabu kwa hizi kuni mbichi. Maskini. Asili, nyumbani kwa Neema, mjini. Neema na mamake wameketi ukumbuni. Wamo kwenye mazungumzo. Wote wanajitokea na kumini na mara kwa mara wanajitokea. Mama joto la mwaka huu. Mjini na mwaka utadani mwaka cha juu. Sara, si hapa tu. Hata sisi kule shamba tunayapata makali yake. Hata mimea haina haki. Inajikunjiana tu kwa kunyonga. Neema, lo, basi mwakani itakuwa na kipindi kigumu hasa. Sisi tutegemea mfuko kupata kila aina ya mahitaji. Sara, hususi ya mambo ni kwamba zaja siku za mwamba mwanangu. Lakini madam ushabaini usifanye hati hati. Hiyo ni safari ya kesho na ujuavyo ya kesho uungwa leo. Neema, kweli mama, wasiuweze kwenye maji. Watawapa wafanyi biashara fursa nzuri ya kuuzia bidhaa kwa bei ya juu. Sara, watawakunja kweli. Neema, mama anaoishi mizaa. Sara, mizaa gani mwanangu? Ndio kweli huwa ila tunasema huku tunacheka. Lakini katika vicheko vyetu zimezikwa kero zetu. Wanavyosema, mungwana hununa moyoni, si usoni. Anaenda miao. Neema, mama ninaona umechoka. Sara, safari hii mwanangu ni maji ya mbizi. Inataka moyo, ikiwa si wenye kubebwa hali ni hii. Sembuse nyinyi manahodha. Mtu anakaa siku nzima ya magurudumu kuchuana na lami. Unaganda mwili mzima. Neema, mbali kweli ni mbali na hapa. Lakini hatuna budi. Kila zuri litapale na mpaka ufike hapa mjini. Watu maendeleo bado yanakuja kwa kidogo. Sara, kwa huzuni. Wamesema tangu tukiwa watoto kwamba maendeleo haya hadi tumekuwa watu wazima tukajaliwa watoto na hao watoto nao sasa wameenda zao wala hamna kubwa lililofanyika. Kama liko hilo kubwa ni hizo hadi kubwa kubwa hayaji wakati wa uhai wetu. Neema, mama useme hivi, si vizuri kupata tamaa. Sara, tunakatishwa tamaa na hao watuleteao na hao tungeyajuaje? Neema, usemayo yana ukweli. Wenyewe wana maneno tupetusha. Sara, tena odari wa misemo na nahau. Wala hawana simile kutuloweka kwenye misemo na nahau zao. Anaenda mioyo tena. Hawana simile mwanangu. Neema, anaita. Bela. Bela, abe. Neema, chakula bado. Bela, anatokea jikoni. Bado kidogo. Neema, muda gani? Bela, sima tayari, ninaandaa mchuzi. Neema, basi fanya ima. Mama hapa anachambaliwa na mchuzi. Bela, haya, hakita chukua muda. Anaondoka. Neema, Bela. Bela, naam. Neema, karibu inaingia hivi. Mbona mchuzi wajapita? Bela, umesahau wanafanya mazoezi. Kuna hafla shuleni Jumamosi hii. Usisahau kuhudhuria. Neema, mambo ni mengi siku hizi. Sara, hata zamani alikuwa mengi tu. Neema, hata kwa marani. Sara, anaingia kushika na yote yanamtaka ayashike sawasawa. Neema, hii inatosha mama. Sara, kumbuka, mrina haogopi nyuki. Marehemu mamangu alizoea kutuambia kuwa nguvu hazimwishi mwanadamu wala hazipotei bure. Kumalizwa tu na mabuu. Mwanangu, usifanye hofu. Nikujuavyo mimi, hukuingia katika bahari si yako. Wala hakuna refu lisilokuwa na ncha. Yote yana kikomo eti. Ipo siku haya yote yatapita. Mkulima hodari libasi ya huwa imechakaa na kuchoka lakini moyoni anabaki safi kama theluji kwa kutosheka na tita ya sulubu zake. Huwezi kumlinganisha na mkulima wa nguo safi zilizopigwa pasi kukamilika. Neema, ukulima na nguo safi, hivi huu utakuwa ukulima kweli? Sara, kama utakuwepo, utakuwa wa kuulizwa maswali mengi. Neema, kwa upole. Tena yasiyo majibu. Sara, akimtazama Neema. Mwanangu, umezaliwa watoto ujanani mwako. Usichoke kuwafanyia unaloweza. Wangapi watakao watoto lakini wakakosa kubarikiwa? Watoto ni baraka, shukuru. Majuzi yanamtoka Neema. Silia mama, shukuru. Kimi. Mimi nilitaka watoto lakini kwa siku nyingi haikuwezekana.
Mungu alipoyajibu maombi yangu na kunifungulia milango ya heri, mliufanya uso wangu kung'aa kwa furaha. Nilijihisi kama mtu aliyeingia katika likizo ya afueni. Neema, lakini mama, baba je? Sara, alifurahi sana. Neema, kweli? Sara, kweli kabisa, aliona kama ameamkiwa na nyota ya jaa. Neema, mbona akawa anatufanyia nini? Sara, alifanya nini baba yenu? Neema, kugombana, kulalamika. Sara, hilo ni kawaida, kila mtu hutaka lake limwanguke. Neema, ndiyo, lakini kama baba hakutudhamini, hasa wewe. Sara, kawaida ya mwanaume. Neema, hadi akutushikia mkwaju. Sara, nyinyi watoto hamwelewi baba yenu. Ukiunga vizuri moja na moja utatambua kuwa baba yenu alijaribu lakini hatimaye akasalimu amri, maana bahari nzima ilishamiri vishindo vya mawimbi. Ilimfanya kusahau kuwa Mwenyezi Mungu amemjaza na mengi. Mwanzo aliwataka nyinyi na mlipoanza kuja akaona hana kwa kumletea mkaza mwana. Kama desturi watu nao wakawa wanazungumza. Maneno yao yakawa yanapenya polepole kama maji yanayoumega udogo, hata siku moja yakafanya ngenge. Ama kweli yalikuwa majojo hasa mpaka mwisho. Kitumbua chetu hakikuingia tu mchanga bali kilizidi kuchina kila kukicha. Mawazo yake yaliingia vuta nikuvute. Kutamaaki iliachwa amezamia tembo iliyomtia shemeri. Kwa kutaka kukimbia kutiwa vinyoni, akaangukia sarakasi na vitimbi vya ulevi. Neema, haha, ndio maana kazi ikaisha. Sara, aliitelekeza wenyewe wakampiga kalamu. Neema, nikafuata nini la mashaka? Sara, haikuwa rahisi kutoka kwa mwalimu wa shule hadi kuitwa mlevi wangu. Neema, kwa uzuri. Sara, pamoja na kero zake za mara kwa mara, nilijua kuwa watoto si nguo za kufungua. Ilibidi nijue namna ya kuishi na mlevi wangu. Mpaka ikafikia tunaangushiana mizaha kuhusu hilo ambalo awali karibu lituponze roho. Neema, nimeshaanza mama. Ana sasa ulivyo. Kumbuka nilivyoeleza daktari. Tatizo lako la moyo limesababishwa na gurumai hizo. Kelele siku hadi siku. Wakati mwingine matusi na kusimama. Na maji ilipozidi unga, mizirani ikomaa na juu. Sasa ana hali ya kumama. Anatokwa machozi. Sara, usilie mwanangu. Ndivyo nilivyoandikiwa usingenipata huu mapiumkini ungenila mwingine. Sasa tushukuru maana tumeacha maji ya mbizi na kuingia kwenye maji ya mbuzi. Neema, lakini kwa nini mama? Kwa nini iwe ni sisi? Kwa nini? Sara, mwanangu sitake sana kuhoji alacho kuku. Utachafukwa roho mchukue kuku bure. Wala usitake kujua nyuki ameitengenezea nini asali, hutaila. Maadamu yameshakuja, yapokee. Mtoto akinyia kiganja hakikati wala hutulizi kwa nini. Hatulizi kwa nini? Ni maumbile. Maumbile hayo. Sawa na vidole. Hayafanani. Sawa na watoto wachezea bembea. Tumeicheza na tungali, tunaicheza sehemu yetu kwa damu. Haidhuru iwe ya kamba au chuma. Muhimu ni kwamba tumeshirikiana kusukumana kwenye bembea yetu ya maisha. Upo wakati inakuwa raha tele na upo wakati inakatika na kutubwaga. Hiyo ndiyo raha hasa ya maisha. Ni sawa na chombo kinachomenyana na mawimbi katika bahari. Hutufanya kuwa macho ya katika safari. Neema. Lakini nazo roho huwa ziko juujuu. Ukosesha raha. Sara, kweli, lakini tokea hapo mara moja nikapiga wimbi. Kali basi sisi uliona wimbi hilo na kusahau mengi mazuri. Hilo ndilo tatizo la mwanadamu. Kimya. Nilikuwa ninasema nini vile? Kuhusu? Anasahau. Neema, bembea. Sara, anatabasamu. Naam, bembea. Hata bembea ikiwa ya kamba au chuma hatimaye hulika. Wanasema papo kwa papo kamba hukata jiwe. Bembea inapoandika na kukatika haiwi mwisho wa mchezo. Uongo na mchezo kuanza tena. Hayo ndiyo maisha mwanangu. Sawa na bembea, maisha nayo ulika. Kinacholika ushabikiwa. Neema, anataka sana. Naya mama, hiyo umepoa akili ya dari wa mlezi wako. Sara, anacheka. Ndiye niliyejaliwa. Zaidi ya yote amenipa watoto wenye akili na tabia. Kwa nini nitake zaidi? Wanacheka wote. Neema, ama kweli mwana wa Hindu leo?
Sara, kama huyo wayungi ulewa, seuze wa binadamu. Neema, kipenda roho kula nyama mbichi. Wanacheka kicheko kirefu. Punde anaingia Bela na kuanza kuandika meza. Zimepita siku mbili. Mwaka kwake Neema kama ilivyo katika mwisho la kwanza. Bela akiwa katika mavazi yake ya upishi yumo jikoni anaosha vyombo. Punde anaingia Neema. Bela anajitupa. Abe, umenishtua mpaka mikono inatetemeka kama mimi ni mdogo. Neema anacheka. Haya Bela, lakini zako zimekuwa mbali ndugu. Bela, zenyewe zinawayawaya. Katika umri huu kuna mengi ya kufikiri. Neema, maisha ya sasa hayana fomu. Yanamwendesha kila mtu kama tawi lililosukuma hadi likang'oka kutoka tagani na kupeperushwa na upepo. Tukisema nikimini, tutakuwa tunausingizia. Ulimwengu wa sasa haubagui. Wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, wazee kwa vijana, waajiri kwa waajiriwa, wenyewe ajira kwa wasiokuwa nayo. Wote ukisikia sauti zao, ni sauti za kilio. Baada ya kimya kifupi. Vipi leo? Mbona kimya hivi? Bela, mtoto ameshalala. Neema, amekula? Bela, tena vizuri sana. Lakini leo ameingia akiwa mchoko. Nafikiri wamecheza sana. Neema, walikuwa wanacheza au wanafanya mazoezi ya nyumba kwa ajili ya siku ya wazazi shuleni? Bela, wanaimba na kucheza vile vile. Si tunajua nyimbo za siku hizi ni mpaka wa ukaruke, si kama zamani. Neema, kwani unazijua? Bela, ninazijua sana. Basi naye Lemi kila akija kutoka skuli, kabla ya chochote lazima kwanza anionyeshe miondoko na minenguluo yote waliofanya pale shuleni. Neema, anajua kucheza? Bela, anacheza vizuri. Pia huimba vizuri. Neema, mashallah. Mama hajapata kunionyesha? Bela, nyakati zenu zinapitana. Ukija wewe, yeye ashalala. Na ukiondoka asubuhi, bado anatungua lembe la usiku. Neema, kazi hizi ni kama safari ya angel. Mwisho wake hakuna mwenye habari naye. Basi imekuwa mfano wa gurudumu kwenye gari la msafara marefu. Lenyewe hilo linasukumwa tu, linaviringishwa bila kupenda. Halina hiari wala uhitari. Kazi yake kupenyana na ardhi. Si pangoa, si patua, haijalishi kama kuna miba au mawe. Wake mwendo ni wajibu. Yaani hata ikachomeka haiwezi kufumua moto. Ndivyo maisha yetu ilivyo. Tunaendeshwa kama tiara. Upepo unatupiga tukiwa hewani huku mshika kamba pale chini anaona raha kwa sisi kuyumbishwa. Bela, ndiyo maisha hayo. Usipoyumbishwa unakaa mpinga. Uweze kuvuta fikra. Aga, wanasema ndiyo chanzo cha uvumbuzi. Neema, lakini maskini mwanangu hatuonani. Ninamwona tu akiwa usingizini. Sisemi naye, sili naye, sicheze naye. Uzazi gani huu sasa? Bela, unamtazama Neema. Haifai kujihurumia wala kujililia. Shukuru tu kwamba unaitwa kibarua na kwamba unarudi jioni ukamwona japo akiwa usingizini. Mimi nimeishi kufanya kazi, siwaoni wanangu mpaka wamepevuka wakawa watu wazima na leo wote wana makwao. Dunia ya leo si kama ya zamani. Mambo mengi yanatuendesha badala ya sisi kuyaendesha. Neema, kwa sauti ya chini. Hatuna hiari. Bela, maisha ya siku hizi si maji ya kunywa, yana mashaka tumi nzima. Neema, hasa kwa sisi wenye asili ya madogo kuinama. Ni kama mti mchanga kwenye taka la mti mkubwa mrefu. Unaishi kutapia hewa na jua. Unajitahidi kutoa shingo kila wakati kuungangania mwanga huo. Bela, lau sivyo utajinyaa. Kimya, anaendelea kuosha vyombo. Ilivyo nyesha leo, hakuna mafuriko huko nje. Neema, sio sana. Leo ni kidogo tu. Bela, si ajabu basi kwamba umerudi mara. Neema, upo msongamano kidogo. Ningemwahi huyu kabla ya lale. Madereva wa humu jijini huingia kimuyemuye wanapotanda la mvua. Moja kwa moja utakuza msongamano pasi na sababu. Bela, unacheka. Maana magari mengi ni kachara tu. Nadhani umepanda gari kumbe kebe la mabati
yaliyoungwa na kupakwa rangi. Mara nyingi sisi abiria hupanda ndani badala ya gari. Neema anacheka. Kweli. Ila ninashukuru nimemfikisha mama salama na nikarejea salama na kwa wakati. Bella, umempeleka wapi? Neema, kwa dadangu Asma. Bella, hivi alikuwa na dharura gani? Angesubiri hadi kesho ukampeleka? Neema, baada ya kimya. Hata mimi sielewi. Bella, ungemwacha mwenzangu tukapiga gumzo wala usiku ukawa mfupi. Siku ile alipokuja ulimtoa mara moja. Leo nilikuwa nafikiri atakaa kidogo. Neema, kama. Mungu wangu, huyu naye na maneno. Ni mpaka alizamie jambo. Ana taarifa isiyo kifani. Sina budi kumweleza. Kwa Bella. Mila hizi zinatufanya watumwa. Wazee wangu hawawezi kulala kwa mke wao. Bella, hayo ni ya kale na ya kale hayaruki. Wengi hawafuati tena mila hizo. Walimwengu sasa wanavaa sare moja. Neema, mwenye mawazo. Si Neema. Nitajitahidi kumshawishi siku nyingine akae. Ninajua katika umri wenye na mengi ya kupashana. Bella, nitafurahi sana. Amemaliza kuosha vyombo. Hii ndio samaki. Tumeiaga siku. Neema, Bella, kesho nitaondoka mapema. Jogoo wa kwanza akiwika huwa umeanza maandalizi. Kwa hivyo jitahidi. Bella, kawaida huu ndio wakati wangu. Usitie shaka. Kila kitu kitakuwa shwari. Neema, haya. Kwani tutakamilisha vyombo. Bella anazima taa huku wakiondoka kwenda kwa baada ya siku mbili, Jonjo yuko kazini mapema sana. Anajiandaa kwenda kazini. Anavaa soksi. Kwa mbali anasikika. Anasikika miniko ya jojo. Bonjo, mama Neema. Anaingia kutoka kitanda. Bonjo, Lemi bado hajaamka. Neema, ninatuma sana babaini mtoto. Bonjo, mapema jioni kisha atakuwa hivyo. Mapema inasuja. Akija kuamka kupisha kupambauka, atakuta wenziwe wameenda naye. Kumbuka tukae kisimani na kama ngumia maji mengi. Neema, lakini kitachelewa kibado kidogo. Kitanjaruga kitakuwa na budi ila kurauka. Hivi ajibu hata hajui maana ya suji ni wangu. Bunju, haya mdekezo kundavi. Neema, wala simpatia. Bunju, iku kiki kapuza kutambua kuwa samaki kutuza angalo mbuto. Masomo yake vipi? Neema, au kufanya vibaya katika mtihani uliopita. Bunju, kwa maana gani? Neema, ana alama nzuri kuliko mtihani ule mwingine. Bunju, alishika nafasi gani? Neema, ya 20. Bunju, ya 20? Naam. Bunju, halafu unajiriki kusema eti alifanya vizuri. Neema, nini? Alama. Bunju, amekasirika. Eti alama, my foot. Kimi. Eti ameshuka nafasi darasani lakini anapandisha alama. Neema, alama ni kwa mungu. Bunju, afadhali ungepunguza alama akapanda nafasi darasani. Neema, lakini. Bunju, anamkatiza. Hamna cha lakini, nimechoshwa na hizo hadithi za alama kupanda. Sizitaki tena mimi. Wewe hutaki kuona kama mwanao anazidi kupitwa na wenziwe. Kila tukilizungumzia hili anakuja na hadithi za alama. Heri zipotelee pote. Huyu sasa ashakuwa mbumbu wa kutupwa. Wala huoni mchele umeingia mchanga. Neema, kwa mtu tukabadili. Mimi naona mtoto amejitahidi kwa kuboresha alama japo kweli hakushika nafasi nzuri kama awali. Juu ya yote, mtoto anaendesha mambo yake kwa udi na mara nyingi ametuzwa kwa kuwa kubeli. Sisi tunajaribu kadiri uwezo wetu lakini Mungu naye hutoa kwa kiasi. Mungu, kila tukizungumzia suala hili zipo tunarudi pale pale kwenye maadhalio. Sasa unamalizia kulea unyonge. Neema, ndiyo inifai nini? Mimi mwenyewe si kuwa mnyonge. Ninajua maana ya bidii, lakini vile vile ninajua kuwa bidii pekee haisaulishi kila jambo. Mungu, anainuka. Haya, mimi ninaondoka sasa. Neema, unakunywa chai? Bunju, nilipata kiamsha kinywa kitambo. Ninataka nilale kabla ya msongamano. Kazi imekuwa nyingi ofisini. Neema, najua hiki ni kipindi kigumu. Mashirika yanapunguza wafanyikazi ndani wa kazi mingi hivi. Kwa bora kunda faini, afya mzigo ufike.
Gundu, nimekuwa tambo siku nyingi sasa. Neema, baba Lemi, kuna jambo ninataka kukuacha. Mama hana hali. Unavyojua mama yuko mjini. Naomba tumtilie kondo aende kwa Malina na mke wake. Madaktari mzima. Gundu, Neema, nilikuta kukwambia. Mizigo yangu na ya majukumu ni mingi. Neema, inajua lakini ujali maradhi ya yafai kuwepo. Itakuwa ni kuepuka na madhara yake yatakuwa yanaongezeka. Gundu, Neema, unafahamu vizuri kuwa nimechukua mkopo wa benki kujenga nyumba hii. Mkopo huo unipi amani. Ninahangaika kulipa. Hawa mwenyewe likazana kwamba mina aende boarding school. Tena kulia gharama. Pesa nyingine nitatoa wapi? Neema, mtoto wa kwanza anafaa kusomea shule ambayo inatia matumaini. Fahari iliyoje mtoto kusomea shule ambayo haikupi wasiwasi. Gundu, mimi wajibu wangu kweli nimeutimiza. Je, sinunui chakula? Neema, unanunua bila shaka. Gundu, mavazi. Neema, tunayo. Gundu, si hivi majuzi nimekununulia gari? Gundu, Emma, mbona mtoto wa familia? Mimi nilikuja kukueleza kwa mzigo wa familia yangu na kuja kunishughulisha. Wenyewe mzigo walinilisha. Zaidi ya hapo mwanzio siwezi. Ningependa kusaidia lakini siwezi. Neema, jamani. Gundu, kwa mkazi. Wewe sema yako na ya kuazina lakini hiki kidevu changu kwa hilo simo mimi. Mshahara wako situombi. Utakavyo upangia ni hiari yako. Nimekununulia gari jipya kabisa. Shughuli utakazo nipangia ni maamuzi yako. Wewe si kama wale wanawake ambao hawana kazi wala bazi. Tangu hapo nimekupa kibali tu kuinua familia yako kwa kuwa mshahara wako. Sijateta wala kunuli. Majukumu unayofaa kuyatekeleza nimejitika mimi ili uweze kuziba nyufa. Kwa bahati nzuri wewe una kazi. Unaweza kuelewa changamoto za mishahara. Mimi ninaelewa kuwa licha ya kitita cha pesa unacholipa mwisho wa mwezi, bado unajikuta mhitaji maana majukumu ni mengi. Kumbuka nilikuachia mshahara huo ukamsomeshea Asna mpaka ana degree yake ingawa bahati ya ajira hizo kuingilia milango. Salome naye nimemlipia karo ya shule ya upili na chuoni. Kwa bahati nzuri masomo yamemwitikia kapata vizuri na hiyo first class. Ameishi nasi hapa akisoma hadi pale alipobahatika kupata fadhili ya kwenda kuendeleza masomo yake ngome. Katika haya yote mimi nimejitahidi kukuelewa. Ningekuwa furaha ilioje kama mimi vile vile ungenielewa. Neema, haya, yote yameniendea. Bundu, sati basi. Mimi nilikwisha kukueleza tangu hapo mipaka ya mahusiano yetu. Wewe unafahamu fika. Katika nyumba hii siwezi kukaa na wazazi wako au wangu. Itakuwa laana hiyo. Ema, mila na desturi zetu zina mahali pake. Hata mama analielewa hilo. Hata wazazi wangu walipokuwa hai hawakuwahi kuja kuishi kwangu. Ema, kwa sababu wewe ni kitadamini. Safari zao ziliishia kwa wakubwa wako. Unasahau kuwa mimi ndiye mkubwa wetu na safari nyingi zitaishia kwangu. Gundu, nawe umesahau kuwa huyo mkubwa wangu Mtumai ana chumba cha wageni mbali na nyumba yake. Hata wazee wangu bado wangekuwa hai, wasingeridhia kuja kulala hapa kwangu. Ndiyo mafundisho ya mila zetu. Neema, Gundu, mila gani hizo? Hazina dhamani wala nafasi tena katika dunia ya leo. Wapo wazazi wanaishi na watoto wao nyumba moja, tena dogo tu. Gundu, Gundu, hata tukilijadili hili siku nzima, maneno haya hayataniingia. Heri ni wewe. Neema, kwa sauti ya kukata tamaa. Haya. Bibi anaondoka, anainuka na kuihutubia hadhira. Wakati mwingine maisha haya hufanya kujisikia kama abiria kwenye gari liendalo kwa kasi. Natamani dereva apunguze mwendo, lakini nakumbuka kuwa safari bado ni ndefu. Hutaki kufika ukiwa umechelewa. Basi unatulia japo ndani una wasiwasi. Tulia, lakini huwezi kushuka maana safari itaganda. Kwa hivyo, unajitahidi tena. Japo wakati mwingine unajikuta umetambaliwa na uchovu. Shaka na juhudi. Mume wangu Gundu, unajitahidi tena japo sijui kama naelewa tena kama zamani. Mama, mamangu mzazi, mbwani ya jicho kwetu. Ananihitaji kipindi kitalala salama.
ni msaliti kwa sababu ya ugumu wa maisha. Ameingiwa na huzuni nyingi. Anashika tama huko na yakaza macho yake kwenye sehemu moja ya ukuta. Neema, anazunguka kutoka kwenye mawazo yake. Neema, mwanangu, ndio umeamka. Neema, nimeamka mama. Neema, umelalaje? Neema, vizuri. Neema, hivyo ni vizuri. Neema, wewe je? Neema, vizuri mwanangu. Neema, mbona huna raha? Nani amekukosea? Neema, anamchukua na kumkumbatia. Hamna kitu. Neema, niambie tu. Neema, hamna chochote kibaya. Tena nilifanya kazi nyingi. Nimechoka tu. Neema, walikuja watu wengi afisini. Neema, naam, wateja wetu ni wengi. Neema, wanakuja kununua kompyuta. Neema, ndio, wanakuja kununua kompyuta. Neema, kwa nini watu wanakuja kukuchosha? Neema, anafikiri. Hawaje kunichosha. Wanakuja kwetu kwa sababu kampuni yetu ndio nzuri zaidi. Neema, oh, kwa hivyo? Neema, haya mwanangu, nayatosha. Maswali yako ninajua yaishi. Sasa twende tujiandae, ujiandae kwenda skuli. Neema na Lenny wanaondoka. Tazama mimi. Chumba hiki, nyumbani, hiki ni kizimba cha kuku mwanangu. Sasa utajibana umu mpaka lini? Asna nacheka. Wewe cheka tu. Asna, niache nicheke mama. Hii servant kota inanitosha. Kwanza mtaru usi kila mtu anaweza kuishi. Chumba hiki kinaonekana kidogo lakini kodi yake ni sawa na iliyolipiwa nyumba ya vyumba viwili katika mitaa mingine. Kijijini nitarudi na elimu yote niliyopata. Watu watashangaa. Sara, Asna, msafiri kafiri angawa tajiri. Asna, mama, afadhali umaskini huu kuliko kurudi kijijini kwenye umaskini mwenyewe. Sara, usisahau kuwa maskini mtu kwa ugeni si kitu chema. Kimya. Mwanangu, si afadhali hayo kuliko haya anayofanya ubia. Asna, mama, mimi nitafuatana naye patapata sawa na mbwa na msazi. Baka tuliangushe windo. Sara, mwanangu, wakati mwingine mwindaji huwa mwingo. Kimi. Hata kijijini wanaishi watu. Watu hawa wakumbi na diki kiasi hiki. Yanini kungangana kuyatafuta maisha kama kwamba hayapiti. Maisha ni msuma uso ema. Maisha ni msuma uso mkesha. Ukijiachia sana peupe hata upepo unaweza zima kabla ya kulika hadi mchana. Asna, mama, ungeyafuata hayo hata msingefikiria kutupa elimu. Pia taabu yote mliyotupa kutusomesha ina faida gani kama tutarudi huko kijijini na kuishi kama yeyote yule? Maisha hii ni kujaribu. Kwa kina sisi mahuluku taabu, sawa na mtu aliyetapatapa kwenye mafuriko. Lazima tushikilie chochote na popote mradi upate kusalimika. Sara, usalama gani huo na dhiki hizo zote? Mwenye ona ulivyokonda kama ng'onda. Mtoto utulie.
Daima uko mbioni lakini natija yake Baba. Anatazama na kumashiria. Pamoja na unyonge wangu, mikononi mwangu ulionyesha afya njabu, ulikula mchicha wa kuchemshwa kwa chumvi na msimu wa baridi. Walau vishika tumbo, vikakupa siha na sura. Hasna anachapa huku waki, anautia uji kwenye mbana, vilivyo kwenye mbana cha pili. Hasna, uelewi mama, zilikuwa zama hizo, yani zilizopendwa. Sura ya leo ni hii, anajitazama. Wengi wanahangana kuwa hivi lakini wameshindwa. Sara anacheka. Watoto wa siku hizi wajinga kweli. Nang'ang'ania kuwa vifefe eti ndio urembo huo. Njaa tupo. Asna, wewe hujui tunavyopendeza. Nikitoka kibandani humu mwangu, kule nje mtu hawezi kudhani nimechivi. Wanajua nimetoka mtaa wa kifahari. Sara, kama huko ndiko kupendeza, basi niletee mtu akaninunulie leso kabla sijafa. Asna, nalo mama. Eti leso. Leso nitakununulia mwenyewe. Sara, yako sitaki. Ninataka ya mume wa mwanangu. Asna anacheka. Bunja hajakununulia? Sara, ya bunja haitoshi. Na Asna huku akimwandalia mama uji. Si useme tu kwamba bunja mkono birika. Sara, hata kidogo. Asna, ndivyo. Sara, uelewi wewe. Kimya. Mlaga uwe na haki yake mpe. Asna, haya karibu tu mwanangu. Sara, asante mwanangu. Kimya. Asna, ulikuwa unasema usielewi. Sara, uelewi. Asna, nimeelewa sana. Sara, hata kidogo. Kimya. Bunjo ameshanunua leso yake nikaivaa mpaka ikazeeka. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba gari likisha kwenda kwa gia fulani uhitaji ibadilishwe nyingine. Uweze kurudia gia ile ile, gari hupiga resi tu. Asna anacheka. Sikujua tuna mtaalamu wa gari, wa magari. Sara, usicheze na akili zangu hizi. Elimu ndio sikupata sawasawa. Siku zetu elimu ya wasichana ilifanyiwa benzo. Mimi niliachia darasa la saba. Asma, haya nimesikia. Unaingia Neema bila kujulisha. Neema, umesikia nini? Asma, nishtuka. Umenishtua? Neema, moyo kama kunguru. Asma, nilikuwa nitasema nini? Neema anakaribia kwa salimu. Habari za asubuhi. Asma, nzuri. Neema, shikamoo mama. Sara, marahaba mamangu. Je, mmeamkaje? Neema, salama. Sara, huyo mume wangu je? Neema, hana neno. Sara, mwanangu Bunju hajambo? Neema, hajambo. Asna, haki wewe na huyo Bunju? Neema, ni mpaka amuulizie. Hata mimi sielewi. Sara kwa Asna. Wako akija pia nitamuulizia hali yake. Neema na Asna wanacheka sana. Neema, haya dada umesikia. Habari ndizo hizo. Asna, maisha hayo ya kuzungushwa kichwa siyawezi mimi. Neema, miaka nayo inaenda. Sara, sasa kichwa hicho unataka kizungushwe. Kikae pale pale nipi ujue ni kichwa. Kichwa kazi yake kuzunguka. Nipi lisilozungushwa, lisilozungusha. Kulitafuta lisilozungusha kichwa ni kama kulinda hewa kutaka kuchongaza kazi. Kazi. Neema na Asma wanacheka kwa muda. Asma anainuka kumwangalia mwalimu wa uji. Neema anakata. Neema, asante dada. Nishakuwa tayari. Asma, haya. Chume kifuku. Nikimpata Bunju wa Mbusi nitakuwa nikilia. Mpaka niende hospitalini kuongeza machozi. Sara na Neema wanacheka. Sara, uishi vituko wewe. Asma, hamna cha vituko hapa. Mimi ushinda tu kwamba nyumbani akigeuka. Kambi jeshi nitafanyaje? Amri si amri, masharti si masharti. Maisha hayo huwataka kina Neema wajuao kusarifu nyumbani. Neema, mambo ya lemewi na ndunduye. Sara, geza ndiyo mji. Neema kwa Sara. Unajua Asna anafikiri kuna watu waliokamilika, safi kama pamba, aliyekamili malaika tu. Sara, msiyafanye makubwa wanangu. Bunju amefanya sehemu yake. Isingekuwa Yesu kuingiwa imani labda leo hii Neema asingekuwepo. Ajali ile ilikuwa mbaya. Majeruhi walihitaji muda wa kutuzwa. Umeona wapi mtu asiyehusiana naye kwa damu wala usaha
kuyafanya alivyoyafanya Bunju. Tena mtu asiyekuja wala hujapata kupitia jicho mpaka njia na shughuli zake. Si ni malaika huyo? Kama kwamba malaika unangazi aliuzidisha kwa kulipia gharama za hospitali. Aghalabu Bunju hana ngoma, hana maulidi, hana maulidi, lakini mwenyewe hatoi maneno yasiyolaga wala murua. Asma, lakini mama nyumba yote yeye na nafasi yote hiyo anaona muhali wewe kulaza ubavu wako umo. Wewe uliyempa binti, tena binti mwenye kisomo si haba, degree mbili si mchezo. Basi kama huo ndio malaika, haufai pesa mbili. Ni shemeji yangu, lakini ushemeji una thamani ukiwa na mtoto. Neema, hata mimi hilo niuma, lakini nifanye nini? Kulazimika mara kwa mara kuwinda moyo wangu, kila mara kujikumbusha kuwa mwanzo msongo. Kimya. Ila ninamshukuru alitetea uhai wangu. Asma, ndio huo mtumwa wa jana? Neema, sio utumwa. Ninajitahidi kuishi kwa kutambua kuwa jana kama ilivyo leo ni muhimu kuwa mstakabali wangu. Kimya. Walau wameachiwa upenyo wa kutumia mshahara wangu nitakavyo. Ninachotaka kwa sasa na ni kuutumia kwa ajili ya matibabu ya mama. Si neno atalala wapi au atakosa kulala wapi. Afya ya mama ikiimarika, nina hakika haya yote yatakuwa yameenda na upepo. Sara, wanangu, siku zote paka wa nyumbani hawimu. Msimwone huyu Bunju kama mume wa shemeji yenu, ni ndugu yenu pia, nyote ni wanangu. Kimya. Si Bunju na Neema wametujengea nyumba huko kijijini? Asma, lakini mama. Sara, kwa sauti. Hamna cha lakini. Kimya. Ninyi mnataka nilale wapi? Hamna aibu? Neema, mama, si vibaya wewe kulala kwangu. Sara, mila zina mahali pake. Asma, dunia imebadilika, ya zamani yamepita. Sara, dunia yenu hiyo, si yangu. Neema na Asma wanacheka. Neema, nilijua utaangusha kombora. Asma, hata alipigania alipendana. Yeye na Bunju ni chanda na pete. Neema akitazama saa yake. Kumbe muda umekaribia sana. Jamani, tuondoke. Tumwahi daktari akatutazame mama. Tukichelewa tutapata ameenda kwingine. Hizi kazi za madaktari siku hizi ni za kuchupa kutoka hospitali moja hadi kingine. Wote wanasimama kuondoka. Sara, haya tuondoke. Lakini tufahamu kuwa mambo ya nyumba kunga makuti ya kuungaunga. Neema, ujumbe umefika mama. Haya tuondoke. Wanaondoka taratibu. Neema anaongoza akifuatwa na Sara. Asna anakuja mwisho na kufungua mkononi. Kazi na zima. Anasikia kisha anatazama sehemu moja ya ukingo wa chumba huko. Amezama katika lindi la mawazo. Anaanza kujisemea kwa huzuni. Naamu, maradhi, madhila yake yasemee. Natumia mtu kumza kumisha. Umwacha huyu, hana mbele wala nyuma. Hivyo, nakitaka uzichezea dawa za mfito. Dawa zikiingilia huku, maradhi zitatezea pale hali pesa zinakwenda. Shughuli zimesimama. Mfuko hufukarika, lakini zaidi huleta wasiwasi usioisha. Ingekuwa na uwezo, ningefanya chochote majali ugonjwa wowote. Dunia ina mitihani tosha, lakini panapo maradhi sugu, uzito wake haumidhibiki. Inabaki kumwomba Mola afanye wepesi huku ukijipigapiga kutafuta zawadi. Anaendelea na shughuli yake kusubiria kwa bure. Baada ya muda mlango unafunguka taratibu. Neema anashtuka, anaingia Bunju ambaye amevalia nadhifu sana. Buu, mbona Bunju? Bunju, mbona vipi? Neema, umenishtua mwenzio. Bunju, mwenyewe tu hapo, umeingia taratibu, hivi la ajabu la kushtua. Neema, sijui umetokea vipi, lakini umenishtua mpaka pumzi na niendea mbio. Bunju, labda mwenyewe una utulivu wa kutosha na sasa unaendelea. Neema, utulivu utatoka wapi tukiwa na hali hii ya ugonjwa? Hivi haya, karibu kiti. Bunju, asante. Anafanya chumba chake chote. Ewa, chumba kinapendeza sana hivi. Neema, acha utani wako. Bunju, tani gani? Chumba chenyewe kinastarehe. Neema, yote kwa raha yenu.
Ningekuwa na mshahara mzuri zaidi kila wiki, ningepamba mwili. Bonjo, shukuru na mahali pa kuamkia siku baada ya siku. Bila hapo ungekuwa unajipa shughuli gani? Neema, daima ninashukuru japo hakitoshi. Bonjo, hakitoshi vipi? Neema, mahitaji yenyewe ni mengi. Bonjo, sielewi. Nyumba ni juu yangu. Karo nalipa mimi, chakula nanunua mimi. Matibabu vile vile ni juu yangu. Sasa wewe mshahara wako huo mbona usitoshe? Mafuta ya gari ndio yanamaliza. Neema, unaelewa hali yangu. Asili yangu unaijua. Mahitaji ndiyo haya na mikono hii mmoja. Wasemavyo wahenga, mmoja hashui tumbo chombo. Bonjo, Emma, kila tukizungumza narudi pale pale kuonyesha kuwa sijali hata chembe. Neema, si hivi. Bonjo, ni vipi basi? Neema, ninasema tu kwa mambo kichwani. Bonjo, haya maneno yako yanachosha. Neema, sikukusudia hivi. Ninajua kila mmoja wetu ana kishoroba chake anacholima. Ninakuomba tu unitilie pondo ili angalau mzigo wa mama uwe mwepesi. Kama huwezi, basi ninaomba mkopo. Bonjo, Emma, sijui mbona uelewi. Siku zote nimekuambia tunasomaso tena kwa lugha ya wazi kuhusu hili. Wajibu wangu kama mume nitafanya na nitaendelea kutelekeza kwa hali na mali kufikia hapo. Wewe unajua ziko na jukumu nilio nayo. Mshahara wako sikuombi wala sikupangii. Gharama zote nimezalia kitu changu. Neema, ninaomba tu halafu nitalipa mwisho wa mwezi. Bonjo, uelewi. Neema, sasa nimeelewa. Bonjo, uelewi kwa mambo ya ngomani uishie hapo. Mimi nimekuja nyumbani mapema maana ninamwonea faraja mke wangu. Lakini badala ya kunipokea, moja kwa moja anaweza mjadala uliokwisha kufungwa. Si hata mgeni wa kupita kuwapatia glasi ya maji au kombe cha chai kuonyesha hisani. Neema, bila shaka tio utapata. Ni kwamba fikra zangu hata zimetulia. Mama ndiye huyo hospitalini. Natakiwa nimtoe lakini ninapokea mazuri. Bonjo, nataka sana lakini mwanzio siwezi. Lakini afadhali wewe ambaye ndiyo hivyo unaanza kutoka. Mimi nina madeni chungu nzima lakini nimeyazika moyoni. Ninavaa vizuri na kujificha tabasamu kila ndani viraka na huzuni tena. Maana huwezi kushtakia hali yako kwa kila mtu. Kama kitabu ya picha yaliyomo sizi limoja. Neema analipia kunyoa. Haya basi, nimekupata. Bonjo anatazama saa yake kisha anainuka na kuondoka. Basi naondoka hivi. Neema, mara moja hii. Kwanza nikuandalie kikombe cha chai. Bonjo, labda baadaye. Nimekumbuka sina nina miadi sasa hivi na bwana mmoja niliyosoma naye katika shule ya upili. Yeye ni mkurugenzi wa kampuni fulani nilianzisha. Nakwenda kumsaidia kwa jambo fulani. Kama nikitimia uwena nitapata hela kidogo ni geji. Neema, mwenyezi Mungu na wakimbele Mungu vina wengi. Bonjo, amina. Bonjo anatoka nje. Mzuni mumbani. Neema, anakisimia. Bonjo ni moja wenu. Nyote wanaona. Haya ni maneno ya mama. Wakati huo sikuona. Sasa ninaona. Wanasema mwenye macho ambaye tazama. Kweli lioje. Japo hutokea wakati tukalalamika, ninafikiri Bonjo ni zawadi nzuri kwetu. Anaikaribia hakina na kuizungumzia. Leo tungekuwa wapi bila Bonjo? Maji yangezidi unga. Usingepata, usingepikika, usingelika. Hebu fikiri, umepata ajali mbaya inakuacha na uututi. Anapita mtu katika gari lake, kwa imani anamgusa. Anakufanyia mpango wa flying doctor. Begi na siku inakupeleka hospitali. Mwenyewe huyo analipia kila kitu, ninakwambia. Kila kitu, kila kitu. Mtu huyo akosaje kuwa zawadi kwako? Neema anasimama, anaonekana kuwa taa vilevile. Hospitalini, Neema na Asna wanafika kumwona Sara ambaye anaongoza kandarasi. Sasa yumo kitandani nao Neema na Asna wameketi kumtazama. Neema, nini naona una heri zaidi mama? Sara, sina tatizo kubwa. Ni dawa tu zilizonitia uchovu. Niliwaambia lakini hamkunisikia. Sasa gharama zinapanda bure na mifuko hiyo inazidi kuwa kidonda. Hospitali hii inadai pesa si haba ya kitu. Sisi tunataka
Hasna, mama naye mbishi, sijui kama nini. Sara, hata si ubishi. Madaktari wamefanya kazi yote na vizuri na naye Mungu amelipia na kuibariki kazi ya mikono yake. Mama, hapo wapo manyakanga wote wa tiba. Hamna kubahatisha. Huwa wanatoa tiba nzuri naye Mungu mpone. Asna, kwingine watu wanaofanyia mwili wako majaribio. Maisha yako yanaingizwa kwenye pata potea. Inakuwa heri ukiwa mbali na mikono ya madaktari. Sara, huduma za hapa ni nzuri kuliko za huko, za hotelini hadi unashindwa kuamini kuwa kweli huko wodini. Kitanda kizuri, godoro nzuri, shiti safi zilizopigwa pasi na zenyewe hawakawii kuzibadilisha. Kila zikija nyingine huwa tayari zimelainishwa kwa ulimu wa pasi. Neema, si kama hospitali za kule nyumbani. Sara, baadhi ni kama seli. Ukilazwa tayari wewe mahabusu. Neema na Asna wamecheka. Asna, ukilazwa tayari unakuwa umeanza seli. Hata wahudumu wenyewe hawana mlahaka mwema. Amri na vitisho kama askari. Unashindwa kama uuguze moyo ama ugonjwa. Katika wodi hewa iliyojaa harufu ya dawa imezagaa. Vitanda vimesalimu amri mpaka shiti zikagule. Yaani hali nzima haikupi matumaini ya kutoka ukiwa bora. Matumaini yanadidimia. Tumaini lako unaliweka katika hali. Sali. Neema, hospitali zinastahili kuwa kama hii. Safi na wahudumu wote marafiki kwa wagonjwa. Kwa mgonjwa, unajenga imani kubwa kabla ya hata ujumbe kutolewa. Sara, huduma nzuri kweli, lakini maadamu ni manafuu kiasi hiki, ni vizuri kuondoka. Asna, ungekaa mpaka. Sara, mwanangu, pesa sio mchanga. Neema, amegusa. Haya basi, hata yaishie hapo. Sara, mmewaacha wajambo? Neema, hawajambo. Sara, huyo mume wangu anasemaje? Neema, anakuulizia mara kwa mara, anataka kujua unaendeleaje. Sara, basi mgenileta akanione. Siku nyingi sijamwona, lazima amekuwa sana sasa. Neema, watoto wa siku hizi wanakuwa midili ya mchicha. Asna, hii nishangaza. Jiji tu hapo kimekuwa hakijifahamu, lakini kisa dume haswa na akili zake. Mara ile nilipokuja nilijitia kunifundisha hata kikalipa na homo. Watu wamecheka. Sara, yule ana akili kama zangu. Asna, zako au za baba? Sara, zangu. Hizo ni akili za kwetu. Zinatia na kutoa utadhani mashine. Neema, baba naye anasema zake ndizo sumaku haswa. Mimi hata sijui nishike lipi. Sara, si neno. Furaha yangu ni kuwa nimejaliwa kumwona mume wangu kabla ya kuondoka. Sidhani nina muda mwingi. Asna, mara ngapi tumekuambia uondoe hizo fikra ya hasi? Neema, kumamaki. Kemea huyo pepo mbaya. Asna, pepo ashindwe. Neema, ashindwe kabisa. Sara, hivi mnafikiri mauti ya kijana mtawazuia? Neema, si neno. Na yaje, lakini usiwe umeyaalika. Sara, hii siku ya ngapi nimelazwa hapa? Asna akimtazama mimi. Ya nne? Neema, ya nne. Sara, kumbe, siku ya nne? Neema, ninajua unafikiri kurudi nyumbani, lakini utakaa wiki moja au mbili ukijisikiza. Sara, wiki mbili mjini bila kurudi huku? Asna, hata ukirudi na hali yako ilivyo itakufaa nini? Neema, hivi una biashara gani uliyoacha nyuma unayofia kuwa utaingia shoti? Sara, biashara zangu ni nyingi. Nimewacha mtama wangu shambani. Sijui kama umevuna. Na kama umevuna, sijui kama shughuli yenyewe imekwenda vizuri au imeingia mkubwa. Asna, sasa hilo la mtama ndilo linalokufanya kuingia kaka moyo? Sara, dogo hilo. Hujui mali yake mtu ndiyo roho yake. Neema, hata ukapewa vyote uvidhaminivyo bila afya, maana yake ni nini? Si ni bure tu. Mwenyewe kwa kuyakamia ya nyumbani unaipoza roho yako bure. Sara, hata huyo baba yenye anahangaika sana, analilia hali yake sana. Maskini anaanza na kuku asubuhi, kisha mbuzi na ng'ombe, halafu tena afikirie kuhusu kiamshakinywa na labda maji nayo yamekwisha na hakuna wa kwenda kumtekea kisimani. Asna,
Baba bado kijana, hawezi kushindwa kuchota maji kisimani. Sara kwa upande. Hivi mtoto una akili wewe? Babako aende kuteka maji kisimani. Wazee wenzake watamwonaje? Kijiji kitasema nini? Kwamba amesomesha watoto ambao wameniweka kijijini ili baba yao ataabike. Watu wapate sababu ya kumtazama kwa sini na dharau. Hiyo ndiyo heshima. Neema, basi usijipandishe presha bure mama. Sara, mimi hapa nala lakini baba yenu je? Mimi nikae hapa nihudumiwe nayo huyo akae kama kifaranga yatima? Si desturi. Neema, wala utakaa hapa zaidi. Utaondoka leo ama kesho? Sara, ninataka sana kuondoka na kwenda nyumbani. Kimya. Hivi baba Lemi anasafiri au vipi? Jana jioni na leo sijamwona. Mbona hajaja kuniona? Neema, yuko ila shughuli zake nyingi. Mwenyewe atulii, kibuu na njia kama si yako. Sara, ana bidii ya mcho. Asna, bidii anayo lakini hana murua. Sara, mimi sijaona kama amekosa adabu. Asna, eti hajakosa adabu. Mtu ana ubaguzi kama nini? Ana moyo mgumu kama jiwe. Amezaliwa lakini bahili kama mchanga wa dhahabu. Ajui mali ya bahili uliwa na wadudu. Asna, hayo yote umeyatoa wapi? Kama si lile, ni mama ukiendelea hivi utavunjia mwenzako nyumba. Kumbuka kuwa msema usahau, msema hasahau. Asna, afadhali asisahau, lakini ukweli nao usemwe. Sara, ukweli gani? Asna, huo wa kuishi kifunda hali mtu ana uwezo. Sara, alikwambia nao? Neema, mama mwache Asna, kawaida yake hiyo. Sara, lakini shemeji yake alimwambia ana uwezo huo. Asna, lakini lazima niambiwe, sinaona tu. Sara, kakoni. Asna, mwanangu. Hivyo sivyo, chungu usiwe saati hii habari. Watu hawaishi hivyo. Neema, yeye dada anaona si kuchagua vizuri, lakini ilikusha kuchagua. Nina jeshi lake, nyumba akurudiki. Mimi ninamwelewa Mungu alivyo. Yeye ni kitinda mimba, amelelewa na wakubwa wake. Mahitaji ya wazazi yake yalishughulikiwa na hawa wakubwa wake. Wala hajazoea majukumu kama haya. Yeye anajua kuwa familia ni yeye, mke na watoto. Zaidi ya hapo ni mzigo. Mara ya kwanza nilipomweleza akakosa kuelewa, nilipata culture shock. Sara, hiyo nayo ni nini? Asna amechoka. Ni mshtuko wa namna fulani unaotokana na mtu kukabiliwa na hali ya maisha ya watu wengine ambayo inapigana na ile yake aliyoizoea. Hebu tuambie dada, kisha ikawaje? Neema, nikiwa ninalipiga darubini hilo na kunishangaza nikagundua naye alikuwa anapata shoki yake. Hakuelewa vipi mtu atachukua jukumu la kubeba mzigo wa familia nzima badala ya kujiendeleza. Lakini ninashukuru, maana licha ya yote, ninaelekea kujua mipaka ya ushirikiano wetu ulipo. Sara, wala hakuna wapatanao kama sahani na kawa. Neema, mimi sitaki hili litukosanishe wala kumtia mama homa bure. Kumbuka daktari ameshauri kuhusu ugonjwa wako. Mivutano tulivyoshuhudia baina yetu, hasa baba hakutupeleka mbio kila wakati, imezaa matunda haya. Ugonjwa wa moyo ni funzo kwetu kwamba amani na utulivu wa fikra ni hazina kubwa ya ustawi. Jambo mengi watu hatufahamu hivyo. Nimejifunza kushukuru kwa kila nipatacho, hata kiwapo kidogo. Yaani moyo wangu umeridhika pakubwa. Basi mama, leo utaondoka. Akiinuka. Sisi tunaenda kulipa bili iliyobaki. Sara, haya mwanangu. Neema kwa Asna. Twende dada. Asna ameinuka. Haya twende. Neema na Asna wanaondoka huku Sara anatazama hadi wanatokomea. Taa zimezimwa. Neema yuko nyumbani akimsaidia Lemu katika masomo yake. Bunji ameketi kwenye kochi huko anacheza na simu yake. Neema, unaona mwanangu? Neema, ndiyo. Neema, basi sasa unaweza kuendelea mwenyewe, lakini kwanza fanya hiyo ya kwanza mwenyewe. Lemi anaanza kufanya mazoezi. Mama. Neema. Naam mwanangu. Lemi,
Akimaliza kesho atakwenda house. Neema, ni weekend lakini mimi nitasafiri kumpeleka bibi nyumbani. Leni, bibi ametoka hospitali. Neema, ametoka leo. Leni, kwa nini hakuja kunisalimia? Neema na Bunji wanatazamana. Kimya. Leni. Kwa nini ma? Neema, alikuwa amechoka. Atakuja siku nyingine. Leni, kitambo gani chenye? Kitambo changu. Kwa Bunji. Baba Leni, kesho una time mpeleke huyu au? Bunji, si weekend hii, labda ile nyingine. Si tayari na mambo mengi yaliyopangiwa. Neema, maskini mwanangu atakuja kuwalia ngoo wenzake na si vizuri hivyo. Bunji kwa mkazo. Wewe Leni, siwezi kuacha kwenda kuvuta riziki niende michezoni. Hii michezo si kama zamani. Siku hizi kanunuliwa na kununuliwa lazima kuzindua riziki. Kama mwenye kujisemea. Tatizo lako ni kwamba hunakani sana. Hata ukielezwa vipi lazima kwamba kwanza uishe. Utakuja kunifanya nionekane kubwa msoro kwa soro mkio. Neema, uyasimayo si kweli. Ndio siwezi kudai kuwa tunaishi raha mstarehe bila kiumia. Lakini vile vile siwezi kumbuka popo kunisifia pango usiku na kunidharau mchana. Wewe unafiruka roho bure. Bonje kwa uchungu. Ulitaka nifurahi gaya wakati huna kaba. Neema amekasirika. Nimekosea wapi au vipi? Mimi ninaona kuna jambo na hili uliweke wazi kuhusu. Bunju, ninaona mambo haya yanaanza kunishinda. Hayanielewi kamwe. Ilianza kama mchezo lakini ilivyo sasa mkondo huu ni wa mashaka. Bunju kwa uchungu. Kwanza huo unajenga mwenyewe. Uone kama mimi ni mume wako. Heshima uliyokuwa nayo siku ile tulipokutana imekuwa inaingia kutu siku hadi siku. Sasa jambo hilo hilo. Nimepoteza makali na ninalima vibaya. Neema, una maana gani? Bonji, bado na uchungu. Hiyo hiyo moja. Una shukrani tena. Umekupa uhuru lakini uhuru unaanza kukulevi. Umeunda serikali yako ndani ya nyumba yangu. Mara nyingi uko nje kikazi. Umeniachia karibu majukumu yote. Hata mtoto mara nyingi mimi ndiye nasaidia kufanya mama. Umesahau kuwa mimi ni mume. Mimi ni kichwa na kwamba wewe ni shimo. Naona ushataka. Ushapata ubeleko na subiri siku ya siku. Neema, haya yote ni ya nini Bunju? Mbona hutaki kunielewa? Bunju, elia mvua siku zote ni maombi. Mimi niliona pale mbingu vilianza kujikusanya ili kufanya wingu kubwa jeusi. Neema, si kweli. Bunju, hutaki tena kuwa chini ya amri. Sikutaka kuwa kama waume wengine. Nilikupa nafasi ya kujiaminia mambo mengine kwa nia njema kabisa. Umeema mfadhili mbuzi. Neema kwa sauti ya chini. Bunju, unatoa baraka zote hizi kwa mimi. Mbona unielewi? Tangu niwe heshima zako zote nimezihifadhi. Lipi sikutimiza? Bunju anamkejeli. Umetimiza yote bibi. Tangu mshahara hadi kunipangia la kufanya na mtoto. Bado tu kunipangia kazi za ndani. Neema ameshtuka. Maskini. Yaani hivi ndivyo unavyochukulia. Siku zote nimempeleka mtoto au kufanya kesho unavyojua na msafirisha mama nyumbani. Tayari nilikuonana wote. Ulisha kunieleza. Kwa maana kwamba ulisha kunipatia. Hukuja kunishauri. Neema, sikujua hili nalo litaleta maneno. Bunju, sasa umejua. Neema, basi tufanyeje? Bunju, tate safari. Neema, oh no, kila kitu kimeshapangwa. Bunju, umepanga nani? Neema, tumeshapanga. Bunju, nimeshirikisha au mimi nikanana mtu wako? Neema, haya yote ya nini sasa? Mbona hivyo Bunju? Bunju, bado hujanijibu. Neema, lakini nilikuwa sihitaji msaada wako. Hivyo sikuona haja. Bunju, msaada wangu ni pesa tu. Lazima unishauri tu wakati unahitaji na Jackie katika jambo. Unafikiri watu hushauriana kwenye masuala ya pesa tu? Unasahau kuwa maisha ni zaidi ya pesa.
Neema, pole. Kama ndivyo unavyofasiri mama, haitawahi kutokea tena. Maiti aliyaweka yote hayo wazi tangu mwanzo. Wewe si kikwete hapo umejinyamazia, na mimi ninaona kukuingiza katika hekaheka za familia yangu ni kukutupa mzigo usio wako. Maadamu leo umelitoa dukuduku lako, utashirikishwa katika lakini pia kumbuka mwenyewe ulisema hutaki kushirikishwa katika kila jambo la kwetu. Hata unaposema mama sikae hapa, mimi nilikuelewa tu. Bunji ananitazama. Neema, hamna nitakalo. Inaomba tu unielewe kwamba wakati wewe kwa bahati mbaya wazee wako wametangulia mbele za haki, mimi wangu bado wapo na nijima kuangalia. Kama si waleo nisingekuwa nilivyo. Kumbuka ndio wazee nilia hapa kwa mapato. Bunja, kwa dharau. Ulipata wapi maututi? Neema, ulinipata maututi kweli. Kimya. Nilikuwa ajali mbaya. Nilipotea roho nyingi. Manusura tulikuwa watoto tu. Bila msaada wako kwa klani dokta, si ile ungekuwa umesalia kwenye kumbukumbu tu. Mwezi mzima nilikuwa sijifahamu hospitalini. Japo huku ni juu, huku ni joo ulibusu ukaipigania nafasi yangu ya kuishi. Sijasahau. Daima nitashukuru kwa wema huu usio wa kawaida. Kwa huzuni. Haikuwa rahisi. Nilipolea tundu la sindano. Anashindwa kuendelea kuzungumza. Anajitahidi kuyazuia machozi. Bunjo anainuka na kumkaribia Neema. Anamtazama kwa huruma kwa muda kabla ya kumgusa. Bunjo akimpapasa begani. Usifanye hivyo. Usilie mbele ya mumeo. Anamkaribia zaidi na kumvuta Neema ambaye anainuka kutoka kitini. Wanakumbatiana. Siku hiyo hiyo jioni, nyumbani kwake Asma baada ya tajio. Hakuna umeme. Sara na Asma wameketi kutazamana huko wanapiga gumzo. Taa ya sola iliyo kwenye mlioleo wa meza inatoa mwangaza hafifu unaoonyesha vitu mbalimbali chumbani. Humo kama vile vyombo vya kulia vilivyojaa mezani, mtungi wa gesi ulio chini ya meza, galoni kadha za maji zilizo pembeni mwa meza, kitanda alichokalia Asma na stuli aliyokalia Sara. Sara, kimekuwa chakula kizuri. Sasa umeitumia upishi. Asma, mwana wa matujo mimi sikuwa kukulika kazi zamani. Uwa naona uliku wa jana. Nikiwa peke yangu, chai ya rangi na mkate ulitosha. Sara, tatia gani hiyo nawe? Unaishi kukulana. Asma, mimi ni tomboy mama. Sara, tomboy ni nini? Asma, kwa bahati mbaya hukuenda mbali kimasomo. Kwa hivyo uwezi kujua. Sara, si kuenda mbali vipi. Siku zetu msichana akiisha kubalege basi ilikuwa hana amani. Shirikiza moja kwa moja mpaka aoze. Ina, si kusoma kwa kuwa siku ya mudu masomo. Si kupata kwa kunishika mkono na kunipa chonde chonde ya shule. Asna, ungekataa. Sara, ukatae uende wapi? Asna, matombo tunakataa tu. Sara, unamtazama. Sasa hiyo tombo yako ndio nini? Asma, anacheka kwa muda. Msichana anaishi na kutenda mambo kama mvulana. Sara, unamtazama kwa muda. Kazi ipo mwanangu. Asma, ni wakati wetu. Sara, unajidanganya tu. Ujana ni moshi. Utaona huo umekwenda na wakati. Asma, hakutabasamu. Ninaona umeanza tena. Sara, wala siani. Hivyo unavyopika vizuri na mahali unasubiri nini? Kuna raha kula wawili. Hata hizo chai zinapunguza nyumbani. Asma, anacheka. Nilijua utamalizia hapo. Sara, nilivyo dalili hivi sijui kesho imenifumbia nini. Nipe mjukuu nimbebe kwa mikono yangu hii, nimpe baraka zangu. Ninataka kuiona sura yake kabla ya maisha kunipa kisogo. Ninataka kumuona, nimuone somo yangu. Asma, mbaza zenyewe mimi ninaziogopa mama. Sara, unaziogopea nini na zilikuwepo tangu enzi za mababu zetu? Mbona wenzako hawaziogopi? Kimya, wenzako sasa wana nyumba zao. Asna, sababu ziko tele kama mchele mama. Sara, si walau huo mchele kuonekana ukitiwa jicho. Asna, angalia mama. Madaktari wameeleza chanzo cha maradhi yako haya. Yako hayo. Ndoa imetia doa maisha yako. Imekuletea msongo wa mawazo,
kwa kukaripiwa na hata kupigwa na baba. Sasa mimi nataka uhuru wangu na sitataka kupigwa kichapo cha mbwa mara kwa mara mpaka nipate ugonjwa wa moyo. Matokeo yake ni haya. Kuna raha gani au maisha ni kugeuzwa ngoma ukapigwa kwa fujo yote mpaka ukasufa? Sawa, sikiliza Asna. Kimi, si mbwa zote zilizotunguka nyama. Visa vya kupigwa mfano, kama yangu imeingia nasikii, haimaanishi yako vile zitaingia. Kama unasikia ya neema, haimaanishi zote zinasikitisha. Pengine changamoto zetu zimekuwa funzo kwako. Sasa fanya uepuke mitego yetu. Asna, mama, mitego ifanyaje? Yako si sawa na yangu. Sara, ndiyo maana tumekusomesha kuyatumia maarifa hayo kuendesha maisha yako. Asna, kule shuleni hawakufundishi kuhusu ndoa. Ndoa ni mtihani mkubwa kabisa. Sara, nawe umeshaona wengine walivyofanya. Asna, mama, ajabu ya ndoa ni kwamba unafuzu na kukabidhiwa cheti kabla ya kukalia mtihani wa ndoa. Mitihani huja baadaye, kisha mitihani hiyo haina silabasi mahususi. Sara anacheka, ni kama unahofu. Asna, hofu uitele. Tazama safari ya maisha ya Neema. Alikuwa hodari asiyeshindika darasani. Alipita vizuri kwa alama za kuwezea mate, lakini tazama mitihani ya ndoa ilivyomrudisha. Si ile Neema mwenye ukakamavu wa kujiamini kwa dhati. Si ye tena. Sara, dadako ya hati, yeye na mumewe wanajana vizuri. Asna, katika hatihati zili. Sara, maji yangekuwa yamewafika shingo, basi yangeshindwa pia kuishi pamoja. Ndoa ni bembea, kuna wakati itakuwa juu na wakati itakuwa chini. Hizo juu chini, chini juu, ndizo utamu wake. Ni kama maisha kwa jumla, yanapanda shuka ndio, lakini panda shuka hizo ndio hutupa kuridhika hatimaye tunapozishinda. Maisha yangekuwaje bila hali kubadilika? Asna, yangechusha. Sara, tunatabasamu. Unaelewa sasa. Asna, lakini mengine huweza kuionya afya yako na kukuacha chicha tu kama Neema. Sara, tatizo lako wewe ni kuniona mimi na dadako ukadhani sisi ndio mwanzo na mwisho wa yote ya kusuya ndoa. Wala hatuna matatizo makubwa vile unavyofikiri. Asna, lakini ni mara ukatili wa baba ulivyokulemeza. Zamani watu walikuwa wakisema kuwa maneno hayadhuru, lakini tazama tulivyo yalivyokudhuru. Tazama matokeo ya vifo vyake. Naye Neema ameolewa na bahili mkubwa asiyejua maana ya familia. Hatuoni kama watu, ni yeye na lake tu. Sana, hayo ya shemejio yanakuwasha sana. Haifai hivyo, waachie maisha yao wayaendeshe wenyewe. Mwanangu, pilipili inawasha lakini bado watu huila. Mbilimbili ina ugwandu lakini bado watu huila. Mabenda nayo huteleza ajabu lakini bado watu huyala. Asiyetaka kula huwasikitia au hata kuonea wenzake kinya kwa walacho. La muhimu ni kula kwa amani. Asna, mama, ninaona ushakuwa wakili wa mtu. Sara, ningesoma zaidi, hakika ningekuwa wakili mzuri sana. Hakuna mtu angenishinda kesi. Asna, ninaona. Sara, nini ndio mnanidharau hapa? Hamjui hizo kini zenye nimewaridhishia mimi. Asna, si kama watoto wa Dina. Sara, hivi watoto wa Dina wana nini? Elimu tu. Asna, elimu ni muhimu mama. Sara, hekima pia. Nao hao watoto wanao. Asna, kweli wana nidhamu japo shule haikuwaitika. Sara, Mungu hakupi yote. Akikupa hiki, anakunyima kile. Akikupa yote yatakushinda. Lakini umewabariki watoto hao kwa amani na upendo wa ajabu. Asna, zamani walikuwa maskini kweli. Leo hii wana afadhali kiasi kwamba huwezi kujua kuwa jana hawakuwa watu wa kutajwa au kupigiwa mfano. Kama walipigiwa, ilikuwa kwa kuwabeza. Sara, bado u mtoto, hujui mengi. Ninyi vile vile hali yenu haikuwa na afadhali. Mimi, mangapi alisema kutubusu, tulicheka na kushikwa. Asna, si kwa maskini lakini. Sara, kukosa kwa
kwa namna yoyote ni umaskini. Mtu huwa maskini wa asichokuwa anacho. Asna, sisi tulikosa nini? Kimya cha muda. Sara, tulikosa mengi. Kwanza sisi wazazi wenyewe tulichukua muda kabla ya kuzaliwa mtoto. Watu walituona maskini na watoto. Maskini wa kizazi. Wakati yangu na kukusema bila sinini, bila sinini. Tulipofarijika kwa kupata neema na nyinyi mkafuata. Bado wakatuona maskini wa mbili. Maskini wa kushikwa mkono uzeeni. Baba yenu alipofutwa kazi wakatubandika maskini wa fedha. Hatimaye wengine walitutenga, lakini kwa kudura za Mungu jadi halikuzama. Hasma kwa hamu. Baba naye, mimi ninashangaa alikuwaje akiwa mwalimu. Sara na daktari. Alikuwa mwalimu hodari wakati wake. Watoto wakipita naye akapata zawadi mzomzo kutoka kwa wazazi na serikali. Asna, sasa ulevi tu ndio ukamharibia sifa zake. Sara, ulevi, ulevi mwanao. Gongo liliyamega maadili yake kimya kimya na taratibu kuwajibika. Uwajibikaji ukawa umemponyoka na kutelezeka kama sabuni ya povu jingi na kumwacha na kisomo chake tu. Moyo wa walimu ukawa haupigi ndani yake. Asna, wasingemsaidia kurekebisha? Sara, siku zile ilikuwa hakuna, hakuna, hata ninasahau. Vitu hivi vinaitwaje? Asna, vituo vya kumsaidia kujirekebisha? Sara na dakia. Hivyo? Asna, maskini baba. Sara, watu walifikiri ametisha lakini kumbe fanaka inachomokea pengine. Asna, wanasema mlango mmoja ukifunga, macho uone mingine mingi iliyokuwa wazi ambayo awali yalikuwa hayaoni. Sara, ndivyo ilivyo, ila haikuwa rahisi. Watu walitusema sana na wengine kututenga, lakini hayo yalikuwa kama vishindo vya mashua na sisi kama bahari. Tuliacha yaelea na kusukumwa na wimbi la wakati. Leo heshima inarudi. Asna, eri yalivyomalizika. Sara, ombi langu lilijibwa likafarijika. Asna, amina. Kimya. Sara, heri tupumzike mapema ili kesho tuwai mapema. Jogoa kwanza akiwika, nitakuwa nimeshika njia kwenda kwao. Asna, haya basi, heri tupumzike ili tupate kurauka kesho. Asna anaanza kupanga vitu vilivyomo chumbani naye Sara anaitazama. Anaitazama kila hatua ichukuayo. Kijijini, nje ya nyumba, nje ya chumba cha udongo. Nyumbani kwake Luka, Deni na Lena wanamaliza kushiriki naye chakula cha mchana. Sasa kila mmoja ana bilauri na kinywaji. Luka, basi waambie wenzangu karibuni. Deni, asante mzee na mzee. Yona, tunafurahia makaribisho yako ndugu na tunakushukuru. Luka, hivyo ndivyo walivyofanya wazee wetu. Wavune ya kwanza uonja na wazee kupatia baraka. Yona, ni kwamba tu sasa hayatumii manani tena lakini ilikuwa desturi nzuri. Luka, leo watu wazingatii tena mambo hayo japo mimi. Watu hukutana wakala na mfumo na kubadilishana na watu. Hekima huchotwa kwenye vikao kama hivyo. Beni, mimi nawasikiliza kwa makini wazee wenzangu. Ndiye yasema ni muhimu sana. Nikivyo kama watu wa siku hizi ni kuzitupa mila zao kabisa. Yona, pamoja na dini hizi zilizokuja zikiwakumbusha watu kabisa. Anajiona mila kuwa chafu. Hawaoni chochote kizuri katika hekima ya wazee wetu. Beni, wametupa chakula na mti wake. Luka, hawajui kuwa mwachamila ni mtumwa. Wanaendelea kunywa baina ya mazungumzo. Beni, vizazi vijavyo havina utamaduni, havina mila. Luka, tayari vilivyopo havina chochote. Watoto wa siku hizi hawajui asili yao. Hawana nao. Wanafikiri uzungu ndio Kiarabu. Yona, hiki ni kizazi cha njia pana za kitamaduni. Wanakila utamaduni isipokuwa wao. Wajukuu wangu walikuja hapa wakati wa likizo. Nilitambua hawajui hata neno moja la lugha yetu. Niliishi kuongea nao Kiingereza na Kiswahili hapa na pale katika ajio wazee wetu. Ajabu zaidi, hawajui tofauti kati ya mbuzi na kondoo. Kwao wao wote hao ni kondoo. Beni, afadhali hao, mjukuu wangu watofautishi kondoo, mbuzi na mbwa. Wote hao kwake yeye ni mbwa. Wanacheka wote. Luka, inachekesha. Beni, tunalea watoto na
na wakienda mjini wanasahau yote tuliyofundisha. Yono, maisha ya mjini ni ajabu, yanaambiwa nyingi, hata malezi haya hawayawezi tena. Kazi ni kurokea vibarua na kurudi watoto wakiwa wameshalala. Mtu anaishi na mwanao ambao wiki nzima anawaona wakiwa singizini, wamelala kwa kokoto. Malezi yameachiwa yaya, nyumba ni ya yaya. Luka, yaya akitaka kumfundisha mtoto lugha au tabia itakayo, atafanya hivyo. Beni, ulezi wa mjini una mashaka. Luka, tena makubwa. Beni, ni kama hakuna anayejielewa. Wanacheka. Yona, watu wako mbioni. Beni, wengine wanafukuzana naye. Luka, haifai hivyo. Yona, lakini watafanyaje? Wakae tu vijijini kwa sababu mji unaenda mbio. Labda bendera yao ya maisha ipo pale mjini. Beni, heri uko kukaa kwa sababu kuna afadhali. Luka, kuna heri vile vile. Yona, dunia inaenda kubadilika. Kubadilika na vitu vya kushinda. Beni, anakunywa na kuweka bilauri yake chini. Yona, haidhuru. Beni, kuna nini cha kuwahi tabia za mjini hizo hapa kijijini? Yona, katika maskini mechi huu. Luka, Beni anazungumziaje wema bwana? Au tayari ulishapitiwa mahali kapiga kodi mbili tatu kabla ya kuja hapa? Beni, kawaida sielewi. Hata nikinywa nani? Chelewa inyote mbache, bado mzima kabisa. Luka, sikiliza basi. Zamani mila zetu hazikuruhusu watoto wapige kwenye shule au kurudi. Sasa wanakwenda na kurudi. Zamani watoto wa kike walikuwa wanategemea mifuko ya waume zao. Sasa hali ni tofauti. Tamaduni, mila na desturi zetu zinazidi zinakubali mabadiliko. Thamani ya mtoto wa kike imepanda na nafasi yake kufanyika. Kuyapuuza haya yote ni kazi nzuri. Beni, watoto gani wa kike? Hawayona kubwa wataje wengine. Luka, sina mama nao lakini siwaiona tofauti. Watoto wake wa kiume hawawezi kulinganishwa na hawa watu kidogo. Yano, amelewa kiasi. Wala watoto wa kike na wa kiume walinganishika. Luka, kwa Yona. Sikiliza Yona, watoto hao wanalinganishika sana. Kumbuka awali sisi tulidhani mtoto wa kike si kitu. Tulijua akisha kukua ataolewa akuache. Unakumbuka tulivyo kushinikiza kuoa mke mwingine apate watoto wa kiume? Yona, nakumbuka. Luka, afadhali hivyo ulivyofanya. Kumbe watoto hawa kivyo wadharau walikuwa nje ya ndoa. Sasa kijiji kina mwanga. Beni, mwanga. Luka, mwaka haswa. Kimya. Mtoto alirudi hapa juzi kile mwingine akipeleka gari safi. Mimi nikashindwa nani anaingia humu kwa sisi ina yani na kulikubalia gari lake kutembea kwa siku ya barabara ya maana. Kutazama nikamwona mtoto wetu Neema ameshika usukani. Nadhani nilikuwa na furaha kiasi gani. Sasa kila nipate ninawaambia watu kuna simba wa kike anayenguruma. Watu wanacheka. Beni, ndio alikuja hivyo alivyokuja, lakini siwezi tena. Anakwaje? Angekuwa mvulana angejua baba yake yuko hapa. Yona asingekuwa anakunywa uji hapa kijijini. Lakini ona sasa, wamemnyang'anya mke na kumweka kijijini. Wamemweka na kumweka mjini. Mwenzangu hapa anahangaika kama kijana wa miaka 12. Hiyo makana dakia. Si kweli, mke wangu amekwenda kupata matibabu na atarudi akishapata nafuu. Beni, ndio ni mgonjwa, lakini mume ambaye ni mwanamume kweli agoji kuelezewa kinafanyika nini. Kushirikishwa katika hicho kinachofanya. Ingekuwa ni mtoto wa kiume, si angekushirikisha na hata kujua unahitaji kula? Luka, sasa lipi muhimu, mtu kupata matibabu au kuja kumpikia mwenzake? Beni, Yona, muda wote uliokaa nani anakupikia mzee mwenzetu? Hii ni miaka ya kujipikia. Ningeelewa zamani zile ukiwa mwalimu kabla ya kuacha kazi. Siku zile ulikuwa kijana na nguvu zako. Sasa misuli yako imenyooka. Yona, haidhuru. Beni, umenirudisha nyuma kweli kwa siku zile za kijana wangu. Asubuhi niko shule majira ya alfajiri, kiboko mkononi. Anayekuja baada yangu hata kama hajachelewa amekuwa kama nake. Siku nzima kazi tu, jioni darasani tena, kiboko mkononi. Sio siku hizi,
Huwezi tena kumleosha mtoto kwa kiboko. Vitabu navyo nilikuwa nikivifunga kwenye baiskeli kwenda kuvisahihisha lakini. Ben, paka tembo likunyosha mikono yake na kukudaka. Yama anacheka kicheko cha uchungu. Basi tu, wenzenu ndio walioniingiza kwenye mkondo huu. Kama unakumbuka nilikuwa miongoni mwa vijana wa kwanza kuingia kwenye dini. Hata tulikuwa tunahubiri. Luka, kisha ukateleza mara moja. Yana, haikuwa mara moja mnavyofikiri. Ilianza pale chuoni. Wenzangu walinipa mvinyo kunirai kuanza ulevi. Mwanzoni nilikataa lakini wakanizidi maarifa. Basi polepole nikaanza kushiriki lakini kwa kuficha. Nilipotumwa kufanya kazi na kuanza kuipata mitihani ya familia, ulevi ukageuka uraibu mpaka pale ulipofikia kunifanya mtumwa. Duka, kaacha kazi. Yona, nilishindwa kuingia kazini kila siku. Nilishindwa kuishi bila kulea. Nilikuwa mtumwa tu. Luka, siku zile mkeo akikuvumilia kweli? Yona, angefanya nini? Ilikuwa kipindi kigumu. Alinisaidia kulea na kusomesha watoto. Mimi nikiwaangalia ng'ombe na shamba, yeye huyo anashika njia kuwapeleka kupeleka maziwa au kuuza bidhaa tulizozalisha sokoni. Bila yeye tumbo kungezama. Ni kwamba siwezi kumwambia hivyo maana atajishaua. Beni, hiyo maana basi ameganda huko muda wote huu. Yama ametosha. Si neno, yuko kwa watoto wake, nami niko kwangu. Asipokuwa huko unataka awe wapi? Kwa Maringo. Hiyo ndiyo era ya kusomesha. Luka, anacheka. Sasa Beni umepata dawa mjarabu. Yona, I say, amekuwa akinikera sana na mambo yangu. Pilipili iko sahanini mwangu lakini ninashangaa ya mwasha tu sana. Beni, shida yako Yona ni kujipiga kifua kana kwamba wewe tu ndiye una watoto waliosoma na wanajibu. Luka anaingilia. Wako umewasomesha mpaka wapi? Beni, si neno hawezi kufanana lakini pia amesoma kiasi cha na wana kazi. Luka, kazi gani? Beni, mwanangu mkubwa si ni injinia. Luka, injinia wa nini? Je, kufanya kazi kule kiwandani wanako kinjia kuku? Beni, kwa injinia ni nini? Si kuendesha mitambo? Kimya. Mwanangu anaendesha mitambo kuma kiwandani. Bila yeye alifanyiki jambo, injinia kutegemea. Luka na Yona wanacheka. Yona, basi ni injinia huo. Luka, simdanganye mwenzio. Uwe ni fundi wa mitambo tu, si injinia. Beni amekasirika. Injinia si fundi wa mitambo. Una nini mimi? Luka. Ona sasa. Wewe hili lako linakuma lakini na mwenzako alichangamkia. Kigumba kwa nguruwe kwa binadamu kichungu. Basi na yaisha. Yono, wala hayakuweka. Nikufanya kumaliku bila. Luka, basi wanzia wezangu ndakileta hapa si kuwana mwenzako wa kutuna. Mwana mbibu. Watoto wote ni wengi, ni fahari yetu. Sileo tumekuja tunye na kucheza ili kufurahia mazao yetu. Basi na tule, tunye na kusherehekea. Yama, yabarikiwa mashamba yetu. Beni, barikiwe mimea yetu. Luka, yabarikiwa vizazi yetu. Yote, amina. Wanaendelea kwenye taratibu tazi na zingi. Jioni, nyumbani kwa Neema, kijijini. Neema na Sara wameketi ndani huku wanapiga gumzo. Sara amekalia kiti mezani naye Neema amekalia kwa kiti kipya. Wanaonekana kufurahia mandhari ya nyumba yao. Milio ya ndege na sauti za ng'ombe wanaorudi mjini inasikika. Sara, japo bado zinachosha, sababu za jiji kuu hazipunguzi tena kama zamani. Neema, teknolojia imefanya mambo kuwa mepesi. Kama ni zamani zetu, tungechukua siku tatu kupambana na barabara ya vumbi. Na ikinyesha ndiyo basi. Ni mpaka barabara ikauke ndiyo safari iendelee. Sara, waliosafiri siku hizo hawakuonea safari raha. Haikuwa tu mwendo wa kobe bali pia ilimchitinga msafiri na alipofika tayari alikuwa na mavuli. Afadhali mtu alimishaye fahali kwenye ardhi iliyokanyagwa na ng'ombe. Neema, lami imerahisisha mambo. Sara, hata haya magari yenu ya siku hizi yana mbio kweli. Neema, haya ni kwa sababu ya lami. Barabara ikiwa imesafishwa vizuri basi mwendo wa vyombo nao unakuwa kwa haraka. Sara, ulimwengu umeendelea sana. Neema, umeendelea ndio lakini si huu wetu.
Sara, wanani basi ulioendelea? Neema, tazama mama, sisi tumekuwa pale pale wakati dunia ya watu wengine ilikuwa. Nchi nyingi zimekuwa na maendeleo, barabara za misimu yote. Ulimwengu umeendelea, lakini sisi tunausindikiza tu. Tunasubiri uzalishe, sisi tutumie. Wanaozalisha wanavuna, lakini sisi hapa tuko pale pale kwenye hujuma na kuchimbana, kwenye ugomvi na mivutano, kwenye chuki na uhasaba wa kitoto, kwenye tembo na gumzo lisiloisha, kwenye uchumi na kusutana. Haya ndiyo maendeleo yetu. Tunasubiri akili kubwa kuzalisha vya kutumiwa na ulimwengu nzima, na sisi biashara yetu ni maneno ya kuvuta nyuma, azma ya kujiendeleza. Sawa, kweli uyasemayo mwanangu, lakini unajua watu hapa kwetu walivyo. Neema, mama, ulimwengu unakwenda shoti. Watu wamechukua nafasi zao katika mtandao mzima wa nchi. Nafasi chache zilizosalia watu wanang'ang'ana kuzijaza. Lakini hapa kwetu mwanamume hasa ni yule ajuaye gongo lilipo na kujitolea kutumia hela yake yote kulinunua. Sara, hivyo ndivyo walivyomfanya babako. Wamemvuta na kumweka mikononi mwao. Sasa wanampeleka kama kiara kwenye pepo. Matokeo yake ni haya, utumwa wa pombe. Ama sasa, tangu tulipoingia majira ya saa 12 bado baba hajatia nguo nyumbani. Hata mifugo hao wameacha tu. Sara, yaache hayo, usimwingilie sana baba yako. Mimi nilipoona kuku na mbuzi wamefungiwa mapema na ng'ombe wako zizini, nilijua baba yako amekwenda kwa wazee wenzake. Ni desturi ya kila mwanaume hapa. Afadhali baba yako anajaribu kusaidia hapa na pale. Neema, anasaidia? Sara, mganga muue na haki yake umpe. Kuna wakati baba yako wengine mikuu yakapika. Yeye ndiye ajuaye mikutano ya vyama vyetu itakuwa nini. Ndiye anayehudhuria vikao vyote. Si kwamba hafanyi kitu. Baba yako hufanya anapobidi au anapojisikia. Neema, lakini haifai hivyo. Sara, inafaaje? Neema, kushirikiana na kusaidiana katika kila hali. Sara, huo ni uzungu mama. Labda umesahau. Hapa kijijini kanuni yake ni tofauti. Kimya. Hata akifanya sana haitasaidia. Watu watapata sababu ya kumcheka. Watasema ninamkalia baba yenu. Neema, siwaseme tu. Sara, alafu mngeolewa wapi? Binti za mama aliyemtilia mumeo mguu wa kausha. Ningefanya hilo, ungezeekea hapa. Neema, kwa hivyo ulifanya hayo yote kwa ajili yetu? Sara, hata bila nyinyi ningefanya tu. Kimi. Utamaduni wetu ungali na nguvu mwanangu. Huwezi kushindana na mwanaume. Neema, huwezi. Wanawake wangapi wanajao? Ni wajao hodari kuliko wanaume katika kazi zao. Wengi tu. Sara, fanya werevu na hekima isije ikawa unashindana. Wachezaji wa timu moja watashindanaje? Ushindanaji kati ya mwanamume na mwanamke masomoni na kazini si hoja, lakini si nyumbani mwanangu. Mwanamke ni moto wa kifungu. Marehemu nyanyangu alipotupa mafunzo na unyago alitueleza kila tulilofaa kutenda. Maarifa hayo ndio yaliyowafikisha hapo mlipo. Vinginevyo ningefukuzwa na ningeumizwa vibaya, nikashindwa kuwainua. Mlipo leo ni matokeo ya stahamali. Neema, afadhali ungestahimili. Sara, leo ungekuwa wapi? Kimya. Neema, labda tungeongelea na kuna kidogo. Sara, naam, nakuwa kama mimi hapa. Kimya. Sasa unaona, leo ungekuwa unanilaumu kwa kukosa stahamala ya kuyaharibu maisha yako kwa kukosesha elimu. Ungekuwa unazimezea macho fanaka za wengine, labda machungu, labda matamu. Japo sikujalia watoto wa kiume, nilitaka sana mpate yale ambayo wangepata hawa watoto wa kiume. Kwangu mimi huo ndio ushindani, japo nilipungukiwa na mengi niliyoyatamani. Nilitaka ninyi mwote mbao mbaye juu na kuitazama dunia hii kutoka kule juu kwa niaba yangu. Stahamala yangu
haikuniletea hasara wanangu. Neema kwa upole. Ninajua umejitolea maisha yako ili tupate mema, lakini sasa naona matokeo yake, ugonjwa wa moyo. Sara, si neno mama. Nini? Hakuna kizuri kijacho kwa urahisi. Mazuri hutoka mbali na wakati mwingine yana hadithi za kutisha. Maisha yetu ni mfano wa mbegu iliyopandwa. Mbegu hiyo haina budi kuoza. Kwanza ndipo mateso mtu upendezao. Mche huu wa asili ya mbegu iliyooza hatimaye hutoa zao la mbegu nyingine ajabu. Ukitazama vizuri, mbegu hiyo haifi bali huchukua mdoko mwingine wa maisha, huchukua umbo jipya lipendezalo, hasa ikiwa itakuwa imeangukia ardhi nzuri. Hapa kijijini, japo yapo mawili matatu ya kusinya, ardhi yake si mbaya, imewaotesha nyinyi. Sasa rudini msaidie kuzalisha mbegu nyingi nzuri. Nyinyi mmebahatika kuwa mbegu nzuri istahiliyo kupandwa, japo wapaliliaji ni haba. Shikeni usukani, muwe marubani wa kweli ili ndege ipaye angani. Neema, maneno mazito hayo mama. Unanipa mwelekeo mpya. Sikujua una mengi mazuri kiasi hiki. Sara, ninyi mnafikiri sisi ambao hatuna vyote hatuna akili, kisomo cha haja jicho tu hatukujaliwa. Neema, yako hata si habari za kuchosoma, ni hekima hiyo. Sara, ila hekima si hekima itokapo kwa mwanamke. Neema, tamaduni zenu hizo. Sara, wewe una bahati. Una huo utamaduni na huo usasa. Si kama mimi. Fanya maarifa ulete huku. Neema, nitawezaje? Sara, elimu unayo. Neema, wasio na elimu hawaheshimu wenye elimu, hata vijijini. Sara, usije na elimu tu, ipambe kwa hekima. Neema, kweli? Sara, kweli. Neema, itachukua muda sana kabla ya kufikia huko. Sara, heri kwanza. Anacheka. Neema, mbona unacheka basi? Sara, kwa sababu wewe unafikiri utazalisha jambo kubwa na jipe kama hilo na lenyewe liegemee mara moja. Mabadiliko yana kazi, ichukua muda na utaka kujitolea. Neema, muda nitautoa wapi nilivyobandwa hivi? Hata mwanangu nimemwona mara nyingi akiwa amelala tu. Sara, anza polepole. Anza na baba yenu. Badala ya kumkabili, mshawishi. Atakuelewa. Akikuelewa, atakuendeleza ujumbe huo. Neema, sasa ninaelewa mama. Sara, vizuri kama umeelewa. Kimi. Sara, saa ngapi vile? Neema, akitazama saa yake. Inakaribia saa mbili na nusu. Sara, ndiyo maana ninajisikia kuchoka. Mara nyingi muda wetu kijijini hapa ni saa mbili jioni. Huwa tumeshafunga milango na kulala. Neema, mama unahitaji kupumzika. Safari ndefu huchosha hata kama usafiri ni wa kawaida. Sara, kweli mwanangu. Neema, hata mimi nimechoka. Sara, kesho pia ni siku. Neema, mama, itabidi kesho nizungumze na mtu yule aliyekuja kuwaomba kazi. Sara, nitafurahi sana. Akipatikana atatusaidia. Wanaondoka na kuondoka taratibu. Siku ya pili ya kijijini. Jana yuko peke yake kijijini ambapo ameketi kwenye kochi. Anaonekana mwenye huzuni. Anatazama hapa na pale. Yona, kwa huzuni. Maskini mke wangu, kumbe ugonjwa hukumsaza mwaka baada ya mwaka. Unamla bila huruma. Awali niliona kama mchezo, kumbe ilikuwa kweli. Kauli yake ninaona imesimama. Ni mwale hakika. Laiti ningejua. Jana ningeishi tofauti. Kila si zetu za maisha tungeziwa zilizokuja kwa furaha. Siku hazijani wala jana haitarudi. Sasa jana imebaki kuwa kumbukizi baada ya kusomwa na wakati mfano wa mafuriko msimu wa masika. Kwa bahati nzuri bado tuko. Ninaweza kuiacha dunia tabasamu iwe silesi kwa vizazi vijavyo na kila mwenye nia njema. Kimi. Siwezi kuendelea kuishi hivi. Sasa nimepata shauri. Lazima niache njia ya zamani na kuifuata mtu mpya. Maisha mapya. Pombe. Kama anayeisemea pombe. Umenichezesha kama mwanasesere kwa muda mrefu. Umeninyima fursa ya kuelewa familia yangu. Hapana. Siku za uzeeni lazima ni
kumshukuru kwa vitendo kwa jinsi alivyojitolea kujenga familia yetu. Anapunga mkono. Kwa heri pombe duniani. Kimi, anavuta fika. Baada ya muda anaingia Neema. Neema, shikamoo baba. Yona, anajitahidi kuchangamka. Marama mwanangu, umeamkaje? Neema, salama. Yona, je, habari za watoto? Neema, vizuri, hawana neema. Yona, na mumeo? Neema, hawana neema, umekusalimu. Yona, nimezipokea salamu zake, anaendeleaje? Neema, kama kawaida ni yeye na hekaheka zake, zinasaidia kuhitimu familia. Hata zimetusaidia kulipia matibabu ya mama. Yona, vizuri. Mumeo anabidii sana. Anajua kutafuta maisha. Kimi. Asante mwanangu kwa kumleta mama yako nyumbani. Amenieleza yote. Neema, karibu baba. Kimi. Niliona nitafute nafasi nimlete nyumbani. Unajua tena hali yake itaki kuvuta nikuvute na za safari za kuwaona. Yona, umefanya vizuri. Kimi. Mwanangu, mbona hivi? Neema, vipi tena baba? Yona, hali yako? Anamtazama binti. Inaona umekuwa mwembamba, si kama zamani. Je, unaumwa? Neema, simu baba. Yona, lazima kuna jambo. Nini kinakusumbua? Ni kama huna raha. Neema, hamna jambo linalonisumbua. Yona, hapana mwanangu, lazima lipo. Neema, labda ni ugonjwa wa mama. Yona, huo ni lazima. Umeutikisa mji wangu. Ungeondoka tungepiga vinja na vigelegele. Neema, kwa bahati mbaya hatutaondoka. Hautaondoka. Mama ataishi kwa dawa maisha yake siku zote. Yona, amenieleza hivi. Kimi. Jambo hili limenisumbua sana. Nimetambua siku ninaelewa hali yake. Ninasikitishwa. Kimi. Mwanangu, asante kwa wema uliomfanyia mama yako. Ameusimamia mji wangu vizuri. Anashindwa kuendelea na mazungumzo yake kwa sababu ya hisia. Neema. Karibu baba. Nashukuru kwa kutulia na kukaa watu wazima. Mama, ninashukuru mwanangu japo uwezi huwa hukutimia nilivyotaka. Mioto niliyekamia sana katika ndoto yangu ya utotoni imepita na hii ya jambo. Leo iliyo mikononi mwake. Neema, si neno baba. Ya Mungu ni mimi. Je, habari za hapa nyumbani? Yona, ni nzuri japo si za kupigiwa. Maisha ni yangu ya mara ya kujituma kama kitoto kidogo. Ukiamka ng'ombe na kusubiri mzee akitoka apeleke malishoni. Huku nao ndio hao kijesi kila mahali kinakutaka upanguse panguse na kufagia. Jiko linakungoja uliwashe na kujiandalia chochote utie kinywani. Na baada ya kufungua kinywa vyombo navyo vinakusubiri utie maji. Bado nazo kazi za shamba zinakungoja. Hata ukiwapa watu kubarua bado inakuhitaji uwe pale walinde kutwa nzima kama askari jela. Nao simu utakuta wamekupunguzia kile kitabu ulichowaita tuza kutengeneza. Neema, pole baba. Binadamu ndivyo tulivyo. Watoto wa shukrani. Yona, wengi wanataka njia rahisi na ya haraka kusuluhisha matatizo yao. Wanafikiri ukitoa kibarua unajiuza sana. Neema, hasa kama huna mtoto aliyeajiriwa. Yona, wao wanajua kuna kitita cha pesa unamwagua kila mwisho wa mwezi. Neema, aiwishi wangeelewa. Yona, if wishes were houses, beggars would beg. Neema, anacheka. Kumbe bado unajikumbuka Yesu baba. Yona, ndiyo, nitajisahihisha. Neema, akili zako bado shwari kabisa baba. Yona, unafurahi na kutabasamu. Hakuna mtu katika ukanda huu aliyenipiku. Ninyi tu wanangu ndio mnaonikaribia. Siku zangu hakuna aliyeshindana na mimi. Kumbuka nilikuwa mtu wa kwanza hapa kijijini kufuzu katika kutoka chuoni. Anacheka. Niliacha gonge la rekodi huko nyuma. Neema, ilikuwa rekodi kubwa. Yona, anatabasamu na kutanua mabega. Nimesimama mpaka sasa. Kimya. Kumbuka mlikuwa mjazaliwa. Neema, nasikia hata pale chuoni umebaki kuwa rekodi ya idara. Nazungumziwa na hiyo jina. Yona, anajisifu. Mimi Yona mtoto wa Kalasinga. Kalasinga angekuwako bado, angefurahi sana. Neema, Kalasinga ndiye nani tena baba? Yona, ndivyo alivyoitwa babu yako. Baba yangu aliweka rekodi ya kuwa Mwafrika wa kwanza kufanya kazi ya kwa Mungu. Alipanda ngazi hadi kuwa dereva wa Mungu. Kila alikoenda Mungu, akawa naye anaenda. Hatimaye akawa anajua Kihindi, akajipa jina Kalasinga. Anaingia Sara taratibu. Anawatazama Yona na Neema. Sara, kwa Neema.
Baba yako ashindiki kwenye mjadala kama huu. Anaweza kuongea kutwa nzima. Mama, nimetambua hivi hata mimi. Hata Sara, haya nenda ukaandae kiamsha kinywa. Mazungumzo unaoga zaidi kama uchungu umetulia. Neema, nitaandaa mara moja. Yona, nimeshaandaa tayari. Neema, anashangaa. Baba mawe. Yona, hilo jiko la gesi lililozimwa hivi majuzi limesaidia pakubwa. Hina. Ilikuwa ni adui. Mama yako aamke tupate sote kufungua pamoja. Zamani tukifanya hivyo lakini hatukuidumisha desturi hiyo. Mama yako anaelewa. Sara, unamtazama Neema. Nilipopata harufu ya maroni nilijua bila shaka kwamba baba yako ameingia jikoni. Neema, mama, sijaona baba akipika hivi karibuni. Sara, ungeonea wapi? Ninyi mmekuwa skuli muda mwingi. Neema, unamtazama yeye. Asante baba, furahi niji. Nimekulaumu kwa mengi kumbe sikuwa na picha zuri. Yama, ninakuelewa mwanangu. Kimya kwa Neema. Samahani kwamba yamekuja kuchelewa. Ninatumai wadogo wako siku moja nao wataelewa. Kwa Sara. Samahani mke wangu, sikujua upeo ugonjwa wako. Usitie shaka, taabu zako zitakuwa zangu. Sara anagusa makauli, analemewa na kuanza kulia. Yona na Neema wanamkaribia, wote watatu wanakumbatiana.